Waangalizi watukufu wa Komor Actualite, mdudunga o haruma zentana taza he dunia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bujo jailia ikuma la ni mjunra wa hanyo ntipia kanyina muwanono ranyi rezefami za hanyo biidhini la ilkarimu. Usukwa leo ufumdaru tarehi nini yako mwezi wa Septembro ranzido wa saada ya njeza dakika mengomine na tanu, wakati kao ngarandisao polemiki ya hatu special polemiki mmadi shaewa. Shakabla rahare janjia do ushuria wa Komor wanti pia malani wajonda o hususwa nduwa lohu nu Faransa rantre njema ya hoana wajoja ilia wandise mwando mwema wa mjolikoli uhise haheri isha Allahu ta'ala amina hoana wahunde zilaikao do wahutajia bi idhinillahi alkarim obongeabo porantre atut insha Allah wangalizi watukufu wa Komor Actualite hamade namna ara sabiki osukwa leo usiku undwa jiu tofanya neze tupia au kaya hamade namna ara andisa ranzido mwezi wa October hata ije hunde evanu kasina mada ikaongi onziro au kaya bandeze dhulma shawa Komoringwa iliwa ukaya mmadi shaewa ha tuku hamadi namna Dr. El Mahadi ya hamba ukaya uwezi wa tukufu wanduwa kauduji wa kauduji wa serikali shabasa wanduwa rambuwa ukaya ngabo uwezi wa tepase wala uja serikali na mmadi shaewa yode mana ikawa Komor Actualite ranzido mwezi wa Oktobro hatabasa kartimizio mwezi kume na mweja ikawa mmadi shaewa kacharoha uhanywanyi wae meji ya Komor Actualite hata wenji waji uzisa o waji nasibia o banu anuwa warengu wanruwa she banu warengu wanashua hawe banu inuro hombovu nda hivi jirambu wa Komoro kaa inuturo hombovu wakaya mmadi shaewa hadhulumu wazaza hatu wakahanza wende heji na umra yomengo ni mwengu zotano ya husilamu shatena halava oreje diwoni jumazi la dhulma ikawa nguzifanyo mengo ni mwizo nga mwonao kosa hau mizingamanya ikawa ngeendao na ujirisiwa ukawa Komori mwabadilio wamba kana umru saidio shaki nyume msaada uo ngarambua ukana ngabo dhulma ikawa itukia ila misaada ikawa duwa Komori waelewa uka nguifanyo obongo usikuwa leo watukufu ngasina a victim victim ikao wa mali shaeho encore une fois ya mdhulumu wanjingwa juzi sao ezinza leo alari mwambia ni ukaya wandu wasaziduku waongwa uwenji rahanu wandu ikao wacha banu mbeli za wa Komoro wambe mihima hao sha ulihonda zila strategi za ndali wandu wanu ikao tongesa wazaje wao
Wakangarujua wakamzazamu anaikala anza sitra, sitara. Wakaujizia, hawishilia wala mamitridi ikao luwa shangirea wedhulma ya madisha ewa. Shanga mjua wakumori ukaya subira ihana mwiso. Subira ihana mwiso ukaya yuenda hata wakati ula uhada umru. Ikeka hundu za namna ya ambatena ili ya hada umru. Wahe ula uhadalwa yuenda wakati haelewa ukaya wanuko bobira. Kairi nrejei ni nangariye wala wanruika wa wanao ili wazie dhulma ya madisha ewa ukaya. Sisi sari ulua wa ulua wa. Sha hazila sitara zaatu ngetungesa wangu wangu waji wa ulua. Obonge wa komori osukwa leo inu emisyon special na obonge bidio mtirie na mpare wala wangu o ma Hamza Hamza tijotaha wa komoro alwe havo wa pare Hamza ya kurubie hunu wakao osukwa leo gabori sala makususu ya hemwa nyasi Hamza obonge watina utalazuzi ya monao osukwa leo se polemik wadzimane mwanyanyi kamlas tini mwusha ngirizi wahe mwanyasi lasa lasa ne mwanyasi elas ya weka mwono zenyiso zenuzi hubiria harumweze waji hiza hanyu ya mwamba kana nejende nejende mwanama lasa lasa salamu alikum alikum salamu mwanyasi kamlas maraba menjiti hunika ha wakati ure salamu wakumoru waone ukaya abanunga nyivanu ha wonge kabla rahareja para haure jamba emada itimbi yari hansi wanu wako mwore wa mwishile oni. Maraba meji, wangalizi watu kufu wae kumora kutualike, rema na amani na zimondile umu na laikao do mjihundrao. Wako mwore wenji, kususu wanize nyoshi zamba adisha ewa, wajibisa o, adiwa nruanua kaidi. Kaidi. Yode mana rauzisa ya ukana mkaidi ndo. Mkaidi. Luwazi yawe mwizi. Haude mwizi uhibu heni wakati. Mkaidi. Luanzuwa bajini ya uthulumu. Haude uthulumu heni wakati. Nuwa mshangiri yao. Nuwa mshangiri yao. Si singarambao. Mkaidi. Madisha ewa. Naturamu na china nuanruahe. Aukana wao doa hima wa dhulumu wazazi wa Komoro. Ingeva nusokana mzazi mzima ya dhulumu lwa. Yo haki si wa Komoriri himeri mdaigezi haki zahe. Kuchuhamba wazazi wa sawatimizi mengo mira arungarendao. Wao nda urahunda ite mwanyashi. Chama deheli ramambiani ya ukana uwanra wa daza uho wenji hana wajavan. Aukana uwanra wa daza wakaudowa ni katoma ya ukana desi la ala wanruanu wa juu stehimbari emiandi warinikao shawaja wa hundu kao zila pia ila miandi mifu de ya kautolo ya vo mkaidindo mkaidindo nyonro magishaifa na sirijao vanu rivenu wao ze dhuluma za jiri haude ya kaudhulumu wanu ya usu kwa leo wa madihili wa zamba unujuru ni spesiali ya ukana imambia ni ukana balari dugu Marseille ukanga rjoka Marseille do mahala wake fief ya madishaifa ya hudo mahala wazaze waka ujitole ya madishaifa ranzi madame la president tatanati ya yaremwa la alama ya ukana nanu wadunga avo kwati wa shash wakumori yode mana ikawa baba hanga sarmali jiji la Marseille. Lazima mora kele jiji la Marseille rijue kabo tiramu afanya ijanga janga harma umji unu. Ilade mana ramambia tiramu ya ukana kuna ujokta we hadisi inu. Suwa kompeseze ar nga sida sina we ridonose dhulma suwa nga we dawe na idhwalini. Nga sina archeve kimhu wa Sudafriki amba ukana eni ya una dhulma ya tui denose ya uunge kote wa hedhu walimu gajamba eni ya una dhulma ya saidi hedhu walimu de eni ya una dhulma wetu islamu wakafiri eni ya una dhulma ya tui denose ya uunge kote wa hedhu walimu ya vuntu hamba eni ya una dhulma ushangiru hedhu walimu wow. Wage bidot somzi hadena. Na relewana wana nyasi kamlas.
Doku rikaujua ya ukanani mwananyasu churamu mwabwe hadisehe jina umra katu injia. Baha kubali kama madishaifu hadhulu. Shaka rajaka ujua kama nukutu injia baba nwede kina wa mwaka uramasema pesa hula Marseille. Kutu injia je mwananyasu churamu mwabwe kutinzibia mwabwe jopari ujota ekobora kutualite. Kutu injia je mwananyasu churamu mwabwe ni mzadzea ya remwa Marseille yetu hupara. Kutujia je mwananyasi churamu na buheni wakati wa onra okazion wambamma dishai wa de mtuku fungo heyo kumbanga. Ya wole wakarana ujwari kubali ya ukanaze nongo zinu kutuzinjia. Ema na watuka uzinjia na wajua ukanao mgalango nda unausiha. Osu kwa leo umgalango josi haturamu. Haukana mzadzaha tuya dhulumloa ize 4500 rozi niki waturamu umhono nijau. Yabo na muidentifiye turamu. Yaji harambiye o mahala ya veha ya mapesa ya mzaze. Ha veha ajansi. Hawa hajisade na madisha ya pangalizu watu kufuwe. Maraba menji mwanyasi la salasa na ulamlahiki wa haho. Chuma wa komoru wa rabunga oya umishia. Ukaya wangalizi watu kufuwe kumura aktualite. Na muidentifiye mwanyasi turamu. Turamu ikao yuristai heli ya amba. Chikaribste hiyo na muidentifiye. Mwambie ka weza ujeba ngoporo wa kumora aktualite. Mwanyasi elas. Wanruu usikuwa leo adiso huo na adiso teha. Kabla rahao jarezi salamu. Ibanu shiute sawa hindi mwanyasi elas. Shiute sawa usikuwa leo manama la salasa. Umgala usi aturamu. Mane dosi ya leo mwambi yuka ya na identifiye wa partajate wa suri tuturamu. Haina mbulo nimero aturamu ya mparo kadunga ya kumora aktualite bango wa indirekto. Awati nze biye langu ngujori wa hiyamwe direkta yin bagara mkutajao. Manya si churamu. Arundu ulariko wa komori. Ritisiwe habu nunga msihu. Rinja habu maneno ya runa zige jijarambe za kuna churamu. Ongeti unikazi dakika wakabala tuuzisesha utesa hindi. Ureze salamu wala wa komori wa runga. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shiriz wa hiyo komora kuchalite. Lohumushiri ya ni rantre njema. Yededa komora duma habu kembazi parihaniha. Mnyezo jili kiritimizi. Mwaha wa hairi inshaAllahu ta'ala. Armwe rantre shi. Ashifaranta ikamwa benze inshallah. Ubenu kisharihanti bana makamala ndanga mjukindi hadi sema dishaye hono rohahe. Wanuka kwa twamba twiramu mrambo kaya Hamza uhindi nanga kujushika kadule wa rukamo benu kaya mbu vumula Hamza banu wa twiramu. Ikana ba Hamza chama mjo kusindwa ba twiramu man ajuja bilewa ejo komjia jo kabali vumula twiramu. Mana twiramu eturya hemjilia. Ubenu kati ya mutisi we habu nunga msihu. Ukahaba nwe shangazwa dade. Ukawambio kaya kabati mzazi mzimo jusuta heban. Yambe haparuni kamba hirubu tshiramu eshele yandwe message ikangonjwa juti no wakumori weshiye cha uzamba banu kakabati mjo subitavumbuwe lewe intadayu si hamananga na 4500 euro engiyonda yamzaze ndatende jurambe maneno ranzige jenjarmu esora fayu wa komori chana mpartage wa swili mwana matshiramu bana liyo yarangari yarme direct ya tshat nsanja ambiwa ga mwanzo ya suive tshiramu boka twahe uja no imzaze wa mwando wa komori shangari jokasi na zaze wenji changa nzuwa zewa jajita mke wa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 w
alikuwa the promise ni jiburi da tuchida madisha ya tuchida wanika sumila pedeja tuchida wanika na katija tuchida wanika ijatuira muyaja wa prometo kala waharabi angu juli kaka kujanda kumura kuchualite wakati uhisa wakumuri limana wadizi wasa walemea walemelea wastehe imastehi wafanya wafanya imahabayuna madisha ya huwa yafanya imahabayuna tuchiramu wa yafanya meya delimiti wazungu wa mbukala pasiansi ya delimiti wakati ujabu wakumuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba mji wangalizi wa tukufu wahi kumura kutalite hamade namna ramabiani na mpartaje mteze jemu. Mpartaje haku mteze jemu mteze kwere au kaya oskwaleo ngarabua au kaya chelengu loba bo au kaya mwishi ya Hamza Hazingarwa Hamza ikawo hajideklare au kaya izoneze ndiha liza mmadisha ewa. Halava hojo chililia jizi hota raili jizinge la wawo halava hojo itililia. Chos kwa leo wa Komori mwajuja wa Rambuwe. Wajeleze mana hindi mwanyasi Hamza ya tukiri ya lejeza. Ima mwanyasi Hamza, iba nesha msisaiduku hindi. Na wa Komori leonga mjua Rambuwa, esha msisaiduku. Shakablia na mpartaje hawinji, haukanga mjua ukaya eze video zinu, ususu andeza husu mmadisha ewa, wanuwe njua hanzozi sinyale hili wazimenye. Baike woto ziwona ukangizubanu gazendao kwa tushila wafanya nungwa ukaya Facebook Watch Malaba,
chavia hizi jemuzahanyu nize partaji wajo shinda eka wala wanruwa jangwa sinyaleo wala mwe ukaya banu zinti nongozi ilona hata ntatao shawushi wajo ubulia yende hanafasi obonge ata shefo sentue au kaya wetina ulata wakati za lao na mpara ola victimu wae wae ya jembeli za anu wa kumoro ya mwambie ni umkiswa ikao lwa mpunde Ramamente, é uma tentativa de comparar o lado da água. Não. Tu expressou ela e a chefe que olha, particularmente o comparo a Desmond Tutu. D'accord. Então o a chefe que caiu a consultar Nelson Mandela, uma injustiça que foi no sul da África. Não se me ouça lhe dizer lá. Aí expressão eu, a meu canal eu se tu é neutro em situação de injustiça. C'est que tu as choisi d'être du côté de l'oppresseur. Alors, non. La sarma situation, il y a injustice, moi, Comore. Au canal, Madi Chaïwa, à Tsaroua, oui, à Vulumu, ou à Tzatahatu, à Vulumu, ou à Ndwakandendo Fanyi Heji, à Vulumu, ou à Ndwakandendo Fanyi Umbra, à Vulumu, et Zirewe, Rema, Nouawade, à Vulumu, et Nisihiri, Comore. Donc, la sarma situation, il y a injustice. Donc, il y a choisi ce qui est neutre, il y a choisi ce qui est soutenu. Madi Chaïwa, au Kanange Bidori, Hime Hasonzi, Rizie Zembizinu, Yakeo Wadulumlo Dawanu, Wahundreze Hakizao, Handani, Avili, Watsike Mzazem Komori, Ujo Vulumlo Tianani Madi Chaïwa, Yavo Sisi Ritawa, Rishwazi Zekaya, Tunade Kayahua Vulumiwa, Wahundreze Hakizao, Nininga Mdodo Shwazi Zekayahanyu, Swamba qui neutre, Swam soutenir Madi Chaïwa, Zahé, Desmond Tutu, Hamaukana, et nous le neutre, ou à choisir, et quand il y a oppresseur, à choisir ce que Madi Chaïwa, si il choisit ce qui est neutre, il choisit ce qui est soutenu, ou à Dadza, qu'on réalise au tout. Marhaba Menji, Mouniasi, la Salasa, Mzate Baraka, Assalamu alaikum. Alaikum salam, wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Marahaba menji wangalizi watoko funga mjoura mbia ukanga mwishi yao mteze jemu ili mzate baraka ya shinde bae ya jitayarishe ekanga mwishi yao au kaya arikahanza ya mawasuliano ya tikene hata mushkili obonge mzate baraka uripara komora aktualite amkiswa wa uunra na we na Madi Chaïwa ikao hatsaua ya dhulumu wa zaza hatu wakahanza wende heji na umra ha ushangiri wa ye dhuluma ni wanduza he ikawonga rjojwa wasite banu na kibu o, katija smaila mametsualihi jana mawaria wenji wa madhamana wa herdarasa ula Halima Abdala ula ustadhat Ishata Sandi na wasa ya ikawongwa wenji wa saidi yao hamvu ula dhulumifu ikao wazata hatu makaanza mwende hijazi matuhenda inu mahamili kwa kabla ya valaba jubalo telefono maraba menjinga mwishia wakamzatenge nene wana shakabli ya doka ya wakomori warunga o wajuhanza wajue le zina laho kango jojua uambele zina laho kabasitabu kakuna uja ulamba ya vo wakomori wajuhi shilia shaya jokanjema doka wanru wajue endo vi rihadi suda sinae shile wala wanru warungozi wao vao wajua ujua Maraba menjino mjini ikaudu wazaliwa ukaya. Zo muhimu uka wakomoru wajue ukaya. Wanunge dingosi wanruisa walamuha. Kwa tina rongo wanru waziri yao. Ukaya kama nungu taweze ya kizae. Yabo lazima mratirie nyoshi joku mamru. Ya salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Niba yungu jitukufu wa tukufu. Ini uhibuku fila. Wa mwanzoni hasibabu nyezi mungu lehosi. Jale udo nambiwa njeni onale nani. Maana o wakati o viri nji njabali ya adabufu njabali ya uchivarazi sibali ya mastehi ya yo na yabali ya usikuwaleo inu ni ya rumiao basukeho stahamili shibaza njaparo ambia mruhadisi njaparo sahababa hanu kaya nina tahe edhi hundre mapisa hangu mii ni uparwazi uromba yunjini ya jabu ya mahame sija kahanzane de heji nende na heji zema mahangu mana miti sa deja satufanya hangu 2019 sezumania mwenyezi mwiani hazi na moyo nafanya mba hazi na hundari ya liinu kaya imapisa yanu nga mwanzo nende nafanya eza mungu nifanyi mzita hangu obahami ya lala
سجار ماكي وماها وجاوان رو وهلو هجي رجارتنا باهر هنو كايا كبات هجي يهوان رو وجوكا ولاهر ماي ايروب من عربي سعودي سجات سيون رو فندي واترو مانا يم فندي واترو سينا وخانا هاري سوموزي انجي زوزو كويلي سينا نسواميه سينا نسواميه مانا ديجا استحاميلي تستحاميلي نجبالي يعدابو فمو فندي فجابو سوني ماها njaparo ulea, njaparo urunguza nai, shamu safaruwa leo, sijati dai, amanzo, lema pesa hangu, mufundi Jibrilu. Lema pesa hangu mura haja aramira ukaya eropuka watuhe na Arabi Sauditi, fundi haja haheya hu Facebooku, haritole ya pibuka ya yenye, haunu msafara, haunu mzia, zahuribita, arende humaka. Ujuhu mkumuri ifia, nungu hamada hiyo, sija si chanye contact ya hangu ni mwana mma hangu tena na niswa mihi chiram mana nisimbedi ya madabu ula mwana mma hangu mkomori hamadami tena na niswa mihi ba ula mwana mma hangu ula mwana hangu ichiramu ba hostahamili tistahamili bu ichiramu wakati uviri mwinji wala normal maze nungumbu za haja na tsuka hebo maka harumaka kina sharia uwebu ichiramu wala zimu ni burejai unike mapisa hangu mana tikau hali si minawe haruma atel normal rifanyaze randevu minawe ya huja urengeze e mapisa hunu marsei ni uka marsei ba hechura muka marsei ajatifanya randevu mina ichiramu sika haruma santro medikali ya ufanya kine si mambia ichiramu kayangami santro medikali ten fulam njoba nujoro nge e mapisa hunu boulevard national kola mwanamma hangu mda ukana baraka sena na niswamihi sena na niswamihi nga mtaoze sama haza hanyo sipia maana wakati uviribu inji ule churamu haja hula santro haja hani ngaria yako hata baka mazahidi wani wana buna kuhumazi za mapesa na balafundi haka hatowa pri hamba ukaya kati mili sengsa ero ule churamu haja hula santro medikali haja simumazize mapesa ne dosie tetadiri tibnika e paspor ula ichiramu hendeza rijarbaki ufundi wallahi siwa hiti fanya zero gospia za lazimu mbrendao maka sikumeru ule tititahema lalao tifanya zero kuse tifanya tu na mkwansini baki ba ujojarami ukanaudu na rohao ula mfundi Jibrilu hajaha amba ukaya hatowe pibu ukaya waruga jukupa shili ya pari lari hao pari redeva pasilie pari gabo anfiye jorre ga pari redeva hanu bombao jordan rlao jordani rinji arabi saudit gabo si wono kayago kweli ya huyo nzia efikasi kayago si mkini yago kweli ya baki anama salami lewo harambi ya kayago garjopa cha maudu katroer setadiri rihe pari maudu sezweri ripashie hendaho jordani sijao msafara uja karjafanya sidaza nja maana nja hao siyo bahata yena kibuhuo sidompara na kibuhuo ya lopari sidompara zo piangu zijuo sijipresente devaya na kibu mimbo fulani kaza lobe hanu kaza hanoko fulani paspe ichiramu ya rangema pesa ya biro hana kibu abu wawa ili ichiramu na nakibu mwajua wa mahalani wabehe mapesa sija kidaza tibaaki njafanya hila nja maana nja paru retiramu pareni na mtuzadabu nja paru mfanya rie soko yonzi shaba nu msafara wa lewo wa haja lewo rambilo ukaye eka kuna ushindoi ya usipate maana aruba ngu kasi chatra tizemaliza hangu zende bahi ya wonga miharu makosa rija mfundi simtia harumwe whatsapp ya hangu ripopara na fundi akondo vanu ujua ukani amini yokaye mapesa yani kiwa fundi Jibrilu asuke hadoni hasitaze misaji harumwe telefona angu ino vangu mimi nile himjibu avanu nereye ribu bozuhura nereye ribu baba na mwanzo ni utune mapesa sambiyo wana hangu wa mtini ya mfundi ila ribu wa mbeshe ya mfundi njao na hatamba ahindu ya hajuko ntini hangu
haba nunga mimi haba nunga mimi monogramu munikele zina eba la uparondo simambia le zina simazishia le zina helili ni paro hunulaya haba ebu tineri ya unu tine monogramu sabade hini vanu joti ya nganjuna na renge njauna hata jihondo sikuwa leo inu sijami ini simu hati za ye misaji fundi Jibril bonfu vanuwele fundi warambia ukaya mrisilamu kandandrabu urambia ukaya mrisilamu ya sizulomu wafundi sabwe mapesa hangu ya lami njatuwa sadaka ishele ya morna dunia ekawu ishe ukati fukadimu ya mapesa hangu na mbuyo ila sisadaka mana ngeje ilitika na sadaka ya hunika mru wafundi njajo hunika tujona na zungu hemru loo nsinira hanami ni mniki ya ulembe mru ya leno wana chasila wafundi Jibrilu njajo hunika sadaka ya mapesa hangu njatuwa sadaka wakati wa sadaka mrajina utawaze sadaka ni himbeshi ya pasuke mimi ukayarumwe erdara samarzai miulunge mihawara hae miulunga pia zirukuse hae shawo siku walewa inu sika huja ni mbehe harumaye komora aktualite zemaliza hangu zero hela totalite 4,500 euro basibu na jana kutumabia ichura muna mtonera repasporo ya hangu mneke niyo amnere pasporo yangu timdungu tramu yote timdungu anke pasporo habaliye pasporo hajaniyo vid kisatulo hata 50 euro hajaniye pasporo vidi sirake pasporo yangu hata liyo yevonge minga manzoe tramu ya libe mapesa hangu mana yede uju obahanu ya yabeha yede uju heni bahanu yanji ye mapesa hangu tramu yede uju bahanu yanji ilu akwa ya behe mapesa bahanu fulani yevonge wakana baraka wana hangu wana mahangu wana nyansi pia nyidani sika ujani mshitaki ya nombrogozi huo ya munga mlindo response favorable msina wakati mane mwana nyayi simaila arisi maido parisi maila rangu avrili sishi ya ukaha hansimi saji ya numero ya telefoni mdo warenga mpare heni mdo yojibrilu mdo na mpare ujo mnike mapesa sijati mwambia churamu ichuramu wae sofi dianike numero yesima ila na jana kare churamu na mtekele zize mahabari yonzi pia etu ispela nambia avoni ve muda kamyezi mkwa venzeva nufata utu nga mjohu ninkaze maliza hao bahibwa se mkini vale yesima ila haka uzanu kaya mnyezi mkuka na urehati na mwata rekonde subhanallah maana utu so ya hajata bahanga sina seputambro isimela depinga sina deja desemen na ipare telefona hae yesungo saropondwere setadira wa uwe telefoni nga sujompara bahinga mwanzo zemali za hangu bazila njazi hiba zila njazi raba zila njazi fanya roko za haramu shami mtu hapo taasisi swali sirengele so sitwe swali sene si hoseni shana jabori ningobe zoka ngarosomi shana si hosoze mpado sija sinjomna mtangoni si unumendo sili se hati mnaria liwangu nene nafanyeza mnyezi mungu eva nusoka uhima nyonsi boi chira muna na kibu na teli mrizulumu sabu Jibrilu ya Jibrilu sojori dalili ye heji si siri sende kuja hamba mwendo heji pande uhimi haru mwe alkaamba mfundi ngori tolo wa jira no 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 jie gra bahinga mazoema pesa hangu raili hundunia ninga mazoema pesa hangu aweka sunda mapesa yangu bide juwezo njo kufanya ekanga mwendo aweka nsuenda shanga mwendo zimali za hangu yabonge yabo na wasalama wa ila lika maraba menji maraba menji mzadze wahatu zuhura kawo hapuha arma ili jira la mame wa mjini hajambu haukaya haonesa hadisinu haule hauraji hamakalma ikawo wa Komoru waelewa izu wa Komoru waelewa mtate baraka waelewa ukaya churamu nduwa mika ya mapesa ya haa shahuja umbuhari uvumbua na kibu ye na kibu zijaje hata waka mvumbua churamu de hambi ya ukaya ya mapesa hayabesha ya na kibu haukawa Komoru ngwa tawa wa undrema ile zo zaidi juma na kibu ya mana waka udo mpara wala tatopo bie dako wana mdunga churamu haumambia yeye chiramu anambia ukaya wenga mimero tiyo upare waipara waipara na kibu waparmi hata minja mwona niti mjisura nsujwa ye mle nsujwa ye mfubi nsujwa ye mubi nsujwa ye mkubu
après la numéro tu l'as moyen nika sido parola na kibu na kibado ni via na kibado via rehabisi ne mabia ah yabo ojoni kiwa yabo jau entri a gauche à droite maintenant ça marche pas je vais m'en sous la totalité Baraba menji haukaya wangalizi watukufu wae kumura aktualite na mwishi yao riandisa yeo edawa ya madisha ewa na uwandu ikawa wakanza wendo hichazi baike inga uwandu wenji wakatabirini hamanda balabaye mwanama la salasa ako hamba hama wandu hama mbuzi zangalao tele zaja hata watu ujua ukanga mjua mbuzi zangalao tele ukaweta ulani zenzi ya tile namna yu mwanama ilazi waja basa ngwataike balao mitume balao aloha Mungu, balao mafundi, wa mbao makalima ikao, wanungu waja wapara, wanungu waja wambia, hanamna ikao, zongu ikao nguwazisha o, wazaza hatu hamandani, wajao waeleza. Mwishi ya wakomoro, mwanyasi uchiramu baada harenge mapesa, omgala uzingarwa, haja haonesa wakai mapesa ahe ayo, gaona nakibu. Hata mzazi haka uruhusu ya para nakibu. Ye mama mzazi hatu baraka. Ranzido wakati, akara leo wakanga sina mahamili na sina mahamili ranti watoa ngawe heji ila he corona ngawe heji ya unumaha ya kahanza ebanu uka mngoni mwakanza abe ho heji unumaha ila heji anzewe hauwe timongoni ewa yenu heji ya umaha uno fundia nipara haba ukaya haka haka unu unu sijiza zibari sijiza salama sabu henrafa nyokoya jende ula Nairobi Nairobi wala Hajani hanzi za misaji ya nabiyo kabu mwana zuhu kana baraka, abu mkana baraka. Yago, nereye dosye ya haho, utri adresi mili haho, utriye dosye. Baya, ka utriye dosye arumaya adresi mili nga mjuhuja ni fanye papien, fanye sa papien, nubeleshe ye, uje uramplise, usinge, uruli uritini harumaya adresi mili yo. Urereye artisan fanye bier fanye visa etu urereye ngojo mrumdwazi kwatro tidungo watoto kwatro amina mwanangu mwana mshopara Yasmina kujaranga address email wabeshia mfundi enda nchini ya dossier ba toy hamba kaya ngamjo ndoma kangamjo pashale 11 le 11 juin 11 juin ah mashallah banani la juzi ngoto pashale 11 juin da ula kauja fanya mdhahirisho da ila 11 kauja fanya mdhahirisho ngoto pashale 11 ya sabisa jingu za bano minja zima hata indo yee neje ngoto pashale le 11 juin ya bore re dosye asmi Yasmina haraka mbeshe mfundiye ya dresime liyamu ya nchini ya dosye Roger Rampli sema na mioka ya nganjendo heji o mauno. Mwana hangu hana hanizia. Amba no mama. Uo ngurudisa na jaja uhada etena. Uo kana huve hata bahanu. Mresi umba uhebe uo kana huve habahanu. Purukua mama usaha wande heji kusufa nama doma uda waka wahenda. Wanuma wandu wala waka wahenda. Wahenda shangu bise na ujojo onjo mpangu wa jibirilu. Wangu hadayo, unenda vahani, wanangu wati pia sela wani bloki wana miyoka ya nsimbeshe dosia. Abu kwa lila dosia keitabewa. Maraba menji, mzate baraka ha, kalma la mwiso, mtujua kala saa elas, ya olio kala salasa nyambawo plaji. Ye banda izo pia ziviri, eba nume manyasi yituramu haparohone salama ya uka hata hamadi shaewa ya hunike mapesa au hatu habwe juwa heha haba kingu to uzini sadu hasma hila adu anakibu basi heli na ilewe chiramu sipaje wangro nako lana vale heli ya jeste ya fanyao ufanyo jeste ukaya zanroko zimlawe ewa basi kweye hune ha mpare fundi mwantisa fundi misaji ha mpare wala mwantisa misaji ha mpare smela setadiri yako ya haka handa zanroko zimlawe Ewa. Haruma hangalia, haka handaza nungo ya ikebala, ni mtowezo, na hizo haba hazi, sazi msama. Hazina humla wa mana, jeste ya konfanya jeste, ukayabala, nsina rogo nae. Mwende alingi mpulio wala, unipulio wala, unipulio wala. Bahile woo, aha, insujue kaya yede, jukoni kaimali, weka sijisi maila, dehini banuzi mapesa zangu zilio, na zije zinuwasulie. Baya, ichiramu simwelewa.
Maraba menji mzaze baraka ha suala la mwiso. Ekanga wena risala mahususu wakanza uveshetura wa maukaya. Wanruwalu wanungwa ili wakala la keka wa urenga katiramu. Ema na aho shao sukwa leo zenongozi. Zishi ya mpaka ukaya uonokaya vanuma na asha wakate kareni na imruju wa mrema mbuda. Ekanga wena risala juma inu risala usukwa leo kaungar aminio. Ukatiramu mungoni mwanu ikao wautia uteso wa dhaza hatu. Surtout dans le Marseille, wajua au kaya mratse le komora actualité, mratse le komora actualité. Ekanga una risala wakanza umbeshe kabla rahari cha uchilia. Ujo mambia hindu, osukwa leo liho kana zi ushindi. Isa hujakula watoza mje. Yeye haja, dona mbia ukaini makinisha, makiniha, be mapisa honga jo huja, mapisa honga jo huja, ba ustahamili, hubaki, kutijowasa ya wapilowe hawo. Facebook wehidea wehipua na mipagune nishia zila nambiyao shami imilewo enrogoni mambiyao ichiramu na niswamihi na mumsahozi samaha niswamihilana ba ye mwanamma hangu risoko mori hatu shari loba hanu vato hatu shele amuru na dunia wechiramu sijondata uniparisonzi yani zihondo na nandongo yo hujosu uti ukambabala kutuna ngalia Bami yode haka hangu mimi njamana nawe, njashindana nawe, sha mimi nga mwanzo de mapisa hangu heni bahanu ya liyo, yani waswili, ebongeko mda hukana baraka, banga wesawa nuwana nazaya, nga wesawa na mwana mma hangu, onsipia zepuwa hizo nga wenizo, nungo ya hangu amtahodeze samahari samihilane. Wechiramu baraka, mda hukana baraka, Eriali naije maraba menji mzaze baraka ngabu wandu ikaongwa ubanu ranzida bala hata leo mama kwa tuwa mini shikambu wa shamadi shayu wa ukabana la lakika kweli hadhulumu wandu wazaze wakanza wende hijaz mzaze hatosu kwa leo eka ukana risala wakabidi uveshe wandu amanda wao waele wao ka nyinyi wazaza hatu waele wao ka ya zenongo zinu zinu kweli nyi wanadamu nyiti wandu masera jinti wandu mparaoni shanyi wandu ikaunga mparao habu isa za tianchele yekanga na risale hambi wandu wao ikao rahanga za wahunda kwa tuwa mineze nongo zinu ujuwambi aje ngabu wandu watu amineze nongo zinu wenji hawe nji watuzi aminu maana ngabu wandu wandao kaya hafa na kibirilu halifu wandu wakaumu hiya emini kika ala jibiru lava katu hilwa emimi labunada sana tuvi ya hebo ngebo wanama na mumtaho ni samaha zisamaha jibirilu nika janikee mapesa mime ngoni mwatu nikiwa njaparo mdea njaparo mdogo zanahi zidaza zikahamba bala nga mdazo nifaini sekre zibiri haru masiri ya hangu na yeso wa hili shanja kahamba kaba angazidu hata sila yende mana zikahamba mwanzo nifaini sekre ya hangu naye ni mdezi mapesa hangu hauzo wa mana wahae shaha ajaba hami hata mtuju wa banu aliyo kaya ibanu ngeenda avi au ngeenda avi njaparu mzungu hatena msomla wakarema shahizo nitahao na ambi narelewe ye mruoi kisidoma ani ya manabu ngari saibi yao wizi ngari saibi yao uravi kauja uishi ya mdo mfungu wa usije uhimia mbabala ngomaniyo No, mbunada za baya mashuwa ba mimi zoko lizi nuhundu nja naza leo mbaba riali na ije leo Marahaba menji mzaze baraka haukaya isu wa hamba wanru wa komoru waelewa amadi namna watenia wakati waka urongoa amba ukaya njajala pize jajani kwa hidwa nivesha tijani eleze wa komoru izu za nuhunda kimastei wanruwa ishiya ya la mastehi wa wanika. Zazibara kangabu wanru ikao kwa mbao haruo mafundi. Ikao nguwa mla yumuni kayeze nongo zinu kamtuwa paramu wambia shanga mjao kumura aktualite. He wanruwa manda wanu eba nubaiki wambi wana wakazi nongo wazishi yao. Eba kweli wajoka ushinda warekebeshe madisha yao na abo tanyi nyi waka umanza mwambitaru mwesitara hata ze nongo zinu zitiheye kangarujuwao. Kanganyi wenji nguwa wenji hususu anduwa lo Marseille hususu anduwa anduika wangari aminio kawanika tuiramwe mapesa wa huwa anduika wakau amini zila mesaji za ukana rizambe nyo zikawwe zambishi hao
yewa nruhamanda wao usukwa leo ngoju wa kibisha namna hindi ukawanu wanru ikawu wa ubaanu wa mdengozaoni wa mikaoni darasa wotsi la sala satubira ABC shawa wanru ikaharingu wambao kala rabbi wamba hadisi za mnyezi mungu na mtume shawa lao ngoni wajojua usutene mriya dhulumu yewa nruhamanda wao liho kawe mzaze mwenye uzama na wahundwani mkiswa hamanda unu watuparohe ya Facebooku shale huwa jihunda kaa na nina shangiri inangari uwanru watungo urele jiha kwa uzamba ukaya mreo tushinda ya hii atipate mzaze baraka hae ni suala la mwisula hangu dahilo mimi mafundia yo njaparo ishi ya mfundia hamba rogo hama na hizo mana mimi mafundi nika uwabunga arumaze darasa hae ni mundu vito mshia yehi ukontre fundi Jibrilu Ewa. Njaparo isi ya mru kaya umsitene. Ewa. Njaparo mwishia. Miudunga uzuri wa dini. Miudunga wanweji. Uharumayeze darasa. Njaparo isi ya mru ya msitene. O kontreri. O njini hao. Wahimi. Ahu. Umkontre. Njaparo isi ya fundi ya haruma Facebook watu wa darasa. Mrenga Jibrilu ya msitene. O kontreri wa umkontre hezo afanyao. Manaka tufanya njema. Eba nuturamba ukawe mfundi bo mfundi. Na bo mfundi utoja urundu kawede ulopiri. Yabu sire na sulibo bangunikia marijoka hukumlaje. Salama o njema mguna wasilishe. Marahaba menji mzaze. Mguna kawisize ubone kamu wa benzi. Marahaba menji mzaze baraka ya bo sisi wa Komori. Raka walubanu waishia waishi erisalao. Kumura aktualite ngaruweshe leo marahaba juma ila aminifu arinika waona ukaya kabati nzia ikatiduka wandu wa Tanganyika ndani wandu wa denose zenongo zinu ili wandu wa zie haina mrikao o kachaulu au atijenda haulu wate na baiki wa Komori wa wanu ngarambua ukana ushangirizi kwa mvuya weka ukana kalima wajoka hanza ulambe na tuzisa lihubiri yao itwani ya ukabala ni wakati mrako upe mtura ay balanjo kata majao kamjo unika hadakika nzima ikangawe na risala wakanza uveshe baike madisha ya wawae haundo ngoza hubiri yao itwani nga muniko wanadakika wamiso ili ujua ulahe letengwe olio uzirezi salamu uwa lahe tena anje mazikula nao mimi ndongo ya aguni sahao nga msodobe haze suama haza hangu wanuwa nisamihi, fundi Jibrilu ya nisamihi, izo nazifanya, ikazi mtambisha, na tonsuamihi, na mimi leoba na hajavanu, sika uja ndaye deze mfuza hangu, sha njabali ya adabu mfu, njabali ya uteze usheri, njamdea, njabrogo sanai, yotokaya sika uja nsahe ze mfuza hangu, obahanu za njia. Na musami hipi ya nyitengo mshi yawe mahadisi ya nuse sama hadizo zita hao. Marahaba menji. Yungi yavo narlale hao nono. Marahaba menji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wa angalizi watukufu wa heko moraktualite hamade namna ara mwabiani. Usukwa leo mwishi ya umgala usihe mwanyasi tiramu ya kubali ya parwa Hamza. Umgala haukaya angasina wakati wenji zenongozi nilika uzamba haka udefie wa Komori haukati ndasi unese ukaya zenongozi inu kazi jamji ya hata santimu. Besenga mjo uzisa haunga mjo eshelea jusi ya kanjia haruma manyasi la salasa baada waka wagombela na mbabi haunesa mutaomba za alama ya wanandongo la salasa mvumbulia nzima. Hamambia kali muradi za saa gazi jao. Wanuwa Komore kakartu hamba zinungwa mada zinu utukabo si kartuna zinji zo hamba. Shasi ulinda hatu wakati ikawo izorijoka hamba kawajo unri hamru ya zishangirie ya zapi. Yabo gamjua uka mwanulimu la salasa kange wanu. Yabo sikuwa leo geneze vokali zi aidiyo izo mzadza kahamba. Haina mrujoka hanza ya stahamili ujo daazato mwisujoni. Wakanyi kamla uruzi sa vokali baike kartu hamba za shaiwa. Vokali. Kabu wenji waonesa ukaya, hema nyinyi kamla wauta, haa, madiba ni manastia wanruwa aidi ukaya mahadisianu, yanu ya kweli, wanruwa aidi ukaya vanu, zenongo zini, zenongo zaji, engo wanuritia wanruwa tu amini, watu kwa amba inuru hombo vufetuzi, ubonge wa Komori, mwishia, kamjo ujinike fasiri, ya hema nanya situramu, mana hindria lalakika, ranzinda bala hata vanu, ya to kiri alijeza, ya elewa ukabanu na rizambe nyurizi shanje. Huzambano zishanje ndazinu kumura kualite warengara nzinda bala hata wanu wajuu jisakrifie
warema mizinga shangwa aminio kaya ngarida ilio wanruto wajua mana hindi ngari aminio kaya zore ambao zinde zekweli ngari aminio kaya kejastaiki mrufundi ya tia kiemba ya renge watu wazadze ikao waka umfaidisha waka umika ezenje mazinu wandu wa mnasibisha o shasinga ambao zilami gala zilami gala ya kaza o hili ya sonyo wandu wazadze wao ya jia warende mbi ngari aminio wa komoru kwa wandu wanungwa wenchi Shabanu leo mwishia, maana mzazi ya wenuha, luka ya hende, chiramu hampuwa hendo hasmaila. Hata hende kaumike nimero. Izo ndi zila lasa la sazone saukana, wende wafanya kumplo, sumaila kea maula mjeni, na abu mwishia, ya tata na dia sumaila dianikwe mapesa. Ya wende kipwe nzima, mwishia iturne na kibu. Yeba leo dehandani chiramu ya joo na kibu. Na banu wanu wanu ikawa esa wafanya rozaji, wonti. Zenongo zinu tiramu wakawuzitataza leo wakumore wajouzi benua. Yabo mbese kabli ya rahaneja nika la salasa ukaya la salasa lindeleko kamjoka ushie mwanyama elas. Elasi huishia yu mzazi ya kamba. Kwa mbi wakumore ukaya mwanyasi tiramu na hubiria unu. Kartujua haja angabu anronesa ukana haja sha haja mraji. Wajaja ula tiramu liko mjua ya kote ze komantere. Yee usikuwa leo mwanama Ha, elas, zembiura zenda hata banu leo. Nehina mna tiramu ya kawurishangaza, ukahariba langu shangazo wandu. Kancho! Sihe, eusu kwa leo nga una makalima hindi, manyasi. Elas. Mwaname kamilasi na lasalasa, mambisa nga sala marumu wa kumori. Mambia nuka wakati watu tiramu sauja. Leo imzaze mzima, wakwa jia wazazi wa hila uwa raru. Imzaze mzima. Ngarambao nuhu wazazi wani kumima pesa, ingu wambu kanarambi nuzi shanji. Singara mbao no wazazi wanikumia pesa hao buchura. Omgala leo usiha. Zem e 4000 euro, 4500 euro, unikonko deni hao buchura. Akunu jura mbiyo kaya. Yo, jura mbiyo na waswarifu, manangare shere yao, sumedo siku ya renga madame la presidenti, hameheli ya swarifu. Atuwa 2000, hanikambaye wa, na wado, kambaye wa sumaya. Ule ula durosoni, wado ka durosoni, hako tuema surufu ya maha ya kaya. 2000 jene wani mrumu. 2000 jene wani mrumu wajine. Wani manaba tulamu ya hee, ya ishiunga emisyon, wangari musoma suale ya jiwa lumu wako mori. Tidasi, maasi nga joka tulamu, ya haruma bandu organize, nga joha mahena mdea shangilamu hizi, yemu hizi, emilamu, tulamu, hanikwaze mali, honko deniani. Izuli mzati ya rivenu labanu, eka tulamu kuzi hano, na baleze ma eka tumilise nksananzi, geje ya hane, manantu wa aminu kaa namna waka, waka watu mzati hojo haba, namu kaze nrabu, stajie mwerezo kuwadza hae, wana nrabu. Aboshi la shama wa komori, shahe na mari shahewa, shaujasi jini suadza hatu, nwababa hatu karano karazi wa komori. Mana chula maazi tola kabula mbukahena, kabati mzadu jisumiti ya hea abo. Yani kazen rabu, stadir kazen rabu mzadu kujaza mbebanu, zon rabu haruma tulamu wa komori. Na mwishe mzadu ya korungwa banu. Hamba tulamu wa ende nda wazwe 4500. Kolo pitari wa karuma nungu za kine, na mwono msafara ya kufunga tulamu ende hata hee. Abuna jarambi yoka ima pesa yayo, sinikafula na karnahi leo maana tulamu dani konkodeni ngasimanga tulamu na toye 4500 yebeshe mzadze yende yadu ngemungu ya bahamnika wihambato ya masurufu yuru bana nzo tse mwana tulamu ya heba mbasa mbo kituru ya tulamu ija na mwesherebu wa komori tulamu de mdi ya subiti anja salini ya mjile wazeze wa komori ya mbiyo kana mjeri jifanya preparasyon ya mmarisha ya hobangu ujubu wa komori ili onjile mali ya wole uka 4500 rengoni tulamu Karna kwa wajimu hazo wa komori. Ya nitani ya mjila sali wa komori. Uwadazi wajibala kuchuuza na mjibwa madisha ya wahae haja. Tulamu ya hamikro hamba inu sirisha mtu amuito wa komori. Zemesajiri mkaziyani izo. Tulamu hazilungu. Hazilungu wa komori. Ukatulamu hae ya turbini harenge mikro. Harongozu wa komori. Zewa komori kaya ngani mwabu ni sirisha kazi mune zambi. Madisha ya honge marsei wa komori. Ya mwana tu yambasitu ya mwenge na nrabo enri. Nizuli zalema za mrumu iti. Deka mwenge na nrabo. No nafiki. Na tulamu asaze nungwezo za sazi mparisa wa komori. Yole mwana tika utahe mwana ya siku tura amri mwambia amri jizaka dwa bili. Na mudantifi ya kebo ishiye. Ya tisambiwa tu ya waka jeshi yano. Utulamu. Bago rambi ya banu kakabati mzazo jisumita he banu. Ya beha uparuni kamba hinu. Lewe mzazi hae ya utulamu. Ne hadisi inu wabulu hae utulamu. Kangare shere yao. Oktobro 2022. E mzadze mdijo, Madame City, e president ramno, e president wa hema victime wa jiburilu, ahe ya baanu halansi harmoya e Facebook ya hahe. Kako mkwa,
hadhulumiwa ni malisha hivyo wende mruaha kwa shangazi mzazi huo kana kwa himbu ya jibenuwe wazazi wa heya wa jibenuwa uturamu rifanya mahakume no mweja abo uturamu mezi kume no mweja abo uturamu armwe hadisini umwezi wakume ruwa kujo kubeluka kwa limalisha hivyo wakume ruwa kujo kubeluka kwa limalisha hivyo hadhulumu wakomora armwa eji na umra armwe mezi kume reifanya mwana maturamu abo uturamu urengezo kaya wanzo shangiri vihaki abasa jidhakisa suingia mtingoni rengale jitamboji tie ujilembeze butuwa mbo wakati uja zema luwa zi wanzo zimaliza hao ekanga una misio mbo wakanzo wanzo luwa zi misio za hatu kanzo rutini ya mutiramu bajuzu kambo kaku noji masuala katha na masuala katha sika nauni kama masuala katha na masuala katha ngaranzuzu heba anu wambio kakwele mzaze tsoto uli mehao bando juko elu kakweli wabla ila uwa zazi wakumori ekatuwa zito uli meni wambo kakwele mzaze wani kazi maliza ekatuwa zikubali mutiramu elikuwa elu kakuli gojo heda mwendo urekebeshe cheta mune kama zi hana mutiramu aboka tiyobo mutiramu garduwa huwa kadonra jine babo mesinga rduhu vya magubani ya faransa mutiramu niyotu ila kandhari wa swili garanzu urekebeshe mutiramu babo hamba nazamba nozi badili kamsu hamba nozi badili ngarizamba hao nuwa zazi wani kuima pesa mwana mutiramu gojo kale yotu wamba kakari njia na wararu kari njia wararu sita jiri kabuza nungusa zi zangala so aboka uwe mzazi mzima mutiramu aboka ujaru hambi kama nuru hawabili awararu kango zo nenge TGV ngojo urudaba ngadubaka ya mwe direktor uline awure nga mviyo jujahara kwa uturamu shanga ruhu tajawu leo na mundanti fiyo mnambio kange yao njo kangu isho zi ngoni mwambiao maana leo tuambo kaya marisha yewa hajowa badhi yako wonjili ya harumwe erdarasa wakumori leo la uturamu ya renge mapesa cha hata sumai la hata nanakibu wawala andabuwa nunda wakumori inde la bando organiza la mbeduka sedesa manama ilasi samahane ukaya ehelu ineli wao nga mwele waka zeno gozino matura muti mga jorengi mapesa mzate wei alego astafirullah astafirullah mwana makamlasi msupa kolonime jihaniye uhane nafusamu ya hapo mwana makamlasi jihaniye uhane nafusamu ya hapo ewa karnojo amini mbuja tuya mkaka jorengi mapesa nungo shifaso hako hifanya na banuwe na mwizi yetuka nafaso hako ewa iu zamba iu zitoo kani ono namimala ni hatia yabo tijia mwza nyokaya hanika mnu na la shetu anu utawayo tujyo na lambezo sisi rionao reshia chatu sisi utamba kati uramu mapesa yanu haringaba shamrukatha tuyamudi ya niku mapesa yabo umgala umsia hane nafsa mwe hao wana makamlasi batamba kani ya niku mapesa ya hamilo kafana surafakatha fumadisha ya wadu parahula balao bala ngamjo madisha ya wadu mbabanu ngamwisha liyao hamba kaja poro nikuwa bahi madisha ya wadu ya tundaya habanu chana kibaka uha jaja jidigaze hajamba nono mapesa na lingapia tini kwa madisha ya marisha yu hako ya kubwa aluka kweli na mjua liva amanda alamu na halima kama kujo kutula sadaka ya tukumwa lukila dehedi wakumori abu ya ntena kaja kubwa aluka abano hebi kujo kutula sadaka kanga anwe aliva wakumori unu ujanji wa marisha yu ya kanti dene mabandi ya manabana manajomba kani mabandi neni ya shangri ya mwiji ye mwiji kajusu mitiri zambe e kategori libe shaumu na nyasi turamu si huli stehi huli stehi mastehi nga dono tawa pisike mastehi nga nuno njaru manungu za wiji mana hindi tuiramu na zilo mwalungi wa mjitamuka. Njoo kabazi wanga kabazi nawe. Cha tuiramu, ukadu rira na misaji, wa dusweri na dusweri na dusweri kahelewa. Kabalinga wana rongo zuzi kuvre. Na banunga fumbao tuiramu za tulo mza haja. Cha banunga njoo katunhali tuka liyo. Mze jimbenge yuki kabacha wa odhulimisha iho. Cha wanu wanu, wa sisuwa siro mpio zizi wanu. Kawando wanduwa mweze media rongo wao, mungu wa shangaza. Habu ya kamarisha yewa, ange Dubai ngu meshuma pisa Dubai. Enga njiri wao je ni suala nilio na kwa mwri juzisi tuiramu haka ushinda ye mobilizo wa zaadze shaze promesi za tuiramu ngizo zingi ataka jashinda atene wakomori mwisha mzadze ya kuzamba baale za samahasta hao na mjoko zanungwa tabi hao wajideprime wakomori wani mzadze joha vanu wani mzadze tajato mbewe zilio kufibanyahe wakomori hawa ya kawalembele yungwa tabi hao mbwari nguwa zimaliza hae eni masimula tuwene mrola mudo na faswa aha na kalizi na masimula uhuru wakumori ya mjofanya ngeenda ni wakumori ni mbesha na basa lesuwa ilumre na ngeenda ni mfanyi wazo na mnonava nime ni masichomto haba nisabajawo mjuamba ajabu wakumori wadzani watabi hao waivuzo moho yeso liswendi na wakartu wa juma halini wahe wani jokiri kwa wabiro kwa flanafu marasa flanafu jokiri kwa nondu wakama waloni umarisha ya waragazi mariza hao wafuha hizi krizi nizihamu waloni zoo watu jurongo na watu kutamba kwa pausheo kwa komori ba hii tuiramu setifasi ngarifambia kwa tuiramu mobilizo wa tatuwa le Marseille wani kedati zuka juist
wakumori. Batao. Batao walisu huja. Sapashi Walike, tijepe. That is juka za kweli botiramu. Manemda zia haba ndi wakujabu nzia, ya huwa jazwa tabi hao, wanukwa zemali, wamiluka juye, wamiluka utu, wata wamiluka septembro. Nga wamiluka septembro. Ni ujio mshuzi telefonizi balo wakumori. Habu ya karika ujio kaya, ilare zuya kanze bulwa, ikalime situasyon hila, wanurayonde heji waje, ikema lezenungusa zilana, kazi jala la wakumori. Imane tujoroha. Emka idindo wakumori. Kaidi de mwizi. De mwizi ya shangiruwa no wezi, ya hunde sila nzoro ya ni wizi utikaye wakumori. Nisu wala ni mbakishi ya ni wakumori. Ingia mjoka barenga siwararu, ngaru jodore hanyaze mikuza, nata mpaka chila mua ya jita mkema suya leo, maana katu ya mandarabio kaya. Ngejo kila hepari, awase, awase marasemi jodore sa zebra, katu wa brabo tulangu. Zebra za hafu, wadazi wanwani kwa zemaliza hao. Zule zebra nzo sisipike nizo sina hulu tulangu. Bahira ono kambo ujo hampari reka huanza, nizori mwambiyazo, reka huanza, reka kujanza, mutulamu nuhamba kuna upea. Hapo ya kwa wakatu wangu ulu huja. Inuwa nosi, mana mwuchu mga rujoka wanadze wanjua wadulmishi ya. Wadzele wakusha ni wakuchuza, wanadu wadazi wa unji wawala watu waze maliza usha mwa rao. Hapo ya kangu warengezo ya ila rasa, nungu imenyao. Hapo ya kangu irengeza, mwredu mga dena mwana ya kisilamu, mwadudu gana huisilamu na mfanyu silamu wakwe, mutulamu. Mwona nunguombi uziharazi. Ngo johabo tuanuguza mguoni, mutiramu. Kwa manunguza malahoni, mutiramu. Eza jadu ahiri, zamali. Edini sobo, mutiramu. Edini edi indusilamu. Ngo haba ngo wanzoa mnyezi mungu. Wanzoa mnyezi mnguje. Kondo edini ya kisilamu, mutiramu. Hejina umri zilo utatua komori. Wakanzulua fanyayo ibada ya atami ya usilamu, mutiramu. Ngo johaba nuzisha jina mnaje. Singa rambao sisi, rambio sikuma kualite. Narambao nuwa zaze wali waze mali. Kwa fada zishanji. Garambo nu wazazi wali wana mjua hendelea so wazazi wanu wamroze nsefto wazazi wanu ni kwa zimaliza hao bawa mwezi mungu wako wanusu ya watuwa efujari mwezi kwenye mkumulika ya parojika nseki sila miyakia kia jusa suara ima zanu ndendi kumtiani nakafelendi maradu waka hundu ina nika ujarwa mitihani yotipia ena nungu manda mazi ya shio ili mitihani ya one imani ya hatu na minaradu ngana eki sila miyakia eka manda muhazingaru sila muahi wa kwenye wana maturama. Nyezi mwako ya mbenuwe ni kwa mtusila mwako ya li. Njama mfanyo janjo mramali. Engele gari mwambiyo uchiramu. Kwa mwambi shayi honreta kubaju kwa ujaji donose. Kwa sana edu mkuvureni. Edu mwambi waka hati. Zima nizo tere wazo. Ezi njizu mto hanyisa. Mani sumela pedeje. Harame na mna aswa rifuza izwa nikiwa. Abukati wa jengu wazo. Shagwane jora mbiyo. Kwa wizi fanya. Unikana kibu. Na kibweda tu ima surufa wenda wawo hamuzahe. Inga fanyawe uchiram umgaro sa usiha. E kango fa direkte ma udaban masivu, rambe inamna zemalize 4500, ijo kwa wasu le mzaze, utilabizu ya zifanya, e mzaze amba wanzo zemaliza he safari ya leo, kota hasi samaza ipe mana kata kanashu. E solisyon de ibo tulam. Kata kanashu eka ubiza hawe hangu, ya tozi lono honi hawe ya upara, mtso mjivu, amba na manji njito wa mkumula chalite, wakumula ni shemi manloni yo, na wata hasama kanjanza. Mbujula mba hindi mratu ya anza bo tulam, unemno sila mwarambia. Nijimta ziafani mchilamu. Ingi angwa mbretu mwanama lasa wani chile shio. Kanuwe kaha habamu, abongu oso. Abo e journalisti, ebe detiatu ngejure nga zanungu iduenda. Chana muidantifiye kachura mge yao. Maraba menji wangalizi watu kufuwa ya komora aktualite. Aweka leo maniasi elas. Atombuleze shaya abunga mwili wawe fasiri. Mwanama lasa. Kabla rahara icha karende hule. Namu. Mwashile ukaya, manyasi uchiramu harabi ya ukaya. Haina katiri jopara samro mzati. Nzima! Amba mikama pesa. Ripa. Mwashileze nangoza kutu. Mwashileo. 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 Juzi wakomori, manyasi uchiramu harabi ya kana. Namu nipara. Yede ya ripara ya. Namu nipare. Ukaan live, mimi dinaka ukambi ya kampara. Yebale ukejajo wakati wa ukaya uchiramu ripara ya hakikisho wakomori. Jeheli juzi ya kamba kakamu mparo na mrengi. Azim. Sisi leunga mparo and life ya rengi. Ngono je mwanyasi ila sela. Sao liwari ni kamiyadi. Wiwiwiwi. Yabo si wanro. Sila ze wakati. Si wanro optimizimiyadi mwanyasi. Akaide hamba azamba wa kumoru wazishia. Ukae kamushia. Maka japara shia. Ngabo bonjour ya mwando. Asa zimbi. Angabo ya vili tena. Ngaweza kusina. Amina ya vili. Dakor. Karendao harumu ya vili. Mwanyasi tiramu mwamini kaya suja mkujorenge telefoni. Ah, ngesu na. Mwanama tuwa mwamini kaya suja mkujorenge telefoni. Yabu muhimu wakomori, huzi semasuala ukalewori parisa.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Mwananya si turamu ya bo ze habari nga mnono. Oui, ça va mnono alhamdulillah. Marhaba menji. Mtujua kawa hudungu mbabe direct au kana usukwa leo undauri nika miadi au kana hini wakati rjo par samrumza zemzima ya mbaha kwa hunika mapesari hupare. Ya munganya direct. Ah, gasan direct mwananya. Gasina mzadza hatu. Naam. Gasina mzadza hatu ikao poro dhuhura ikao haunika katmil. Timnika nimia di kampasa mzadze. Yani kama pesa mnipare. Ah. Uzamba. Poro rabbi ya mwananya si churamu. Ya ukana. Uzamba usiakishika. Ya ukana heni wakaterjo paro samrumzadze mzima ya haba haunika mapesa rihupare. Ujamadiani ya ukaya buwula salasa. Naam. Kampari samzadze mzadze ni kama pesa mnipare. Uparo rambia. Ima biyani ya ukaya kawati mzadze ni kama pesa. Ah, voilà. Ya weka tabehe lilo, ya weka nga wea paronika. Uwete zangu ujua nga mjuo. Walewa. Kanja mambia ni mnipare, ndirekti eka nga wa mzadze ni kama pesa. Uparoza amba mwananyasi churamu. Ngoshe leyote. Mnipare, mwananyasi. Eka nga wa mzadze ni kama pesa. Mwananyasi churamu. Kami nalugu zangu nifanya ubole salasa mnipare. C'est pas normal. Ah si, c'est normal parce que je suis en direct. C'est normal comment? Je suis en direct, on va ni ou parler. Léon a mis en direct, on va ou parler au canal de Urambia. Gada ou ni parler. Urambia ou canal de Niwa Katirjo par Samrumda Demzima, et on va ou canal de Nikama Pesari ou parler. Jamambia ni upar Samrumda Demzima, ni Kama Pesari. Zamba mania si tu rames. Wambaka, ewa ukubali ya ukakabati mzadza unikama pesa au? Timambiani ya nchila ya ukaya. Naamu. Kabati mzadza ya nikama pesa ya jojabo ya nipare au ya rongowe. Aukaya wanduwa nikema pesa. Heni mga nikama pesa wati mnashe tuambi ya zomprive. Ewa. Yabo utawa urejeza izo onrana mbia prive. Ngu hakikisho kaunda unambia prive. Voilà, ngu hakikisho ya ukana unambia prive ya ukana. Mananyasi turamu, waneke strengi wa importante pasuko wadzadze ngu wa unazililo. Walilao. Unazililo nikyo mporta na wapareyu, na wasae, na wafanyo na mduge sheme madunga. Justoma, yodiyo rakanzari juwe, ze 4500, ze 4500, zamdadze dhuhura uzini kando, dhuhura mbae. Mzadze, bobo mdoha. Hajambu. Kazi chungu wangu zituo. Rasi bobo mbola, salasa mchichi. Kami harumani siya zangu nifanya wana mnipara na mtani ambirati. Katuzi juwa wana nyasi tiramu. Uzinikando. Uzinikando. Je? Uzinikando ze 4500 euro za mdoje duho. Atire tari, somahani. Mwananyasi tiramu. Mwananyasi tiramu. Mwananyasi tiramu. Gamwelewa, sha wakomori, nwanzao, rizambe, nena lireje. Wakomori walakono jawa warongo, zawa mbana rizambe, nozi shanje. Oui, mi uzamba, mi wananisu, wala mikado kubamdu, wala mikado. Eza mzadze dhura unikando mwananyasi tura. Mzadze dhura, nkusichuo, konizisho nkusichuo. Ye unikando, wewe. Nkusichuo. Nguzi juo kutawa rutsa urambia hili. Ya wama naba nguzi juo, nguzi juo. Haa, katuzi juo, paske mana ya jaya. Imana jate mwanye leo, katuzi juo. Wanzwa juwe mapesa. Ema pesa ya unika bulvar nasional inga uda hu. Tuhabia nguzi juo. Katuzi juo. Aboda, seka katuzi juo, aboda. Edi manari huzi sao, yenga uda hu mwana yasi tira. Wanyo usi kwa vitranga mwabio yeye nguzi juo. Karenge telefoni. Ema pesa nga onda huu ya wea zijua wea nzo ema pesa onzo zijua kwa onda huu ya mkwa tunabiga minayo mkwedewa ya renga wedewa ya renga mwana nga wedewa ya renga ema pesa hedia hacha haambilwa wewe wabuwa ya renga ze 4500 sauzive agensi mana mdo ambema pesa hedia agensi hedia agensi ya heji we polisi. Niti polisi. Niti polisi. Asara kroche cha ema pesa wewe ze 4500 euro wanikiwa boulevard national euzibe handa huu mwana ya sutura mwadi ya ngu sichuwa nyo sordi nure pete ngu juo
Ewa, yenda renge, yabu ya juwa wenda rengo mahala wa yave habangu ya tsaholo. No, wala. Na renge. Ndumepisa mahala wa yave ha, nda renge, ba mga jubi ya tsaholo. Yenda kutuwa nende ya renge. Ngujuo nda kunabwende wa nikiwa. Ngujuo, kamjona kia ngujuo. Haa, yende ya renge na huyerambi ya rendera ya tsahe kangujuo. Inarebe, wendo, wesha tanume zinjuka mendo ya renge. Mwana nya situramu, narizambe nozi change mwana nya situramu. Na rizambe nozi change, baba lazila ukua mbazi change, uti jandarmu. Narabe nezi change za suje za hao. Ehe, na ibalema na, emana. Emana rizamba nozi change, mwana nya situramu, bala weti jandarmu, na we uzamba. Nozi change yabo wa unakangi zombi. Singara simeo imagina rifungu wa ujiwa kumori wa hakikisha ka kartuwa bandrabo. Kartu fanya seri. Bas, umuhimu deze 4500 euro za mdade dhuru wa muzita. Ze 4500 euro. Enda wazi renga umuhono ni ae. Engi zonda huu mwana nyasi tiramu. Wewango joko jau sirenge nami. Aha, ngarza hauri jizi mta boko ngani marsel kwaili. Wiga mi marsel amini na wimi alo. Yabo ngore ngore hakikisho kumbori kangu juu ya jizi masi wa leo. Yo. Dawe wa yarenga. Kwa ufulu malasa sago na problemu. Yami na problemu jema na nyasi chura muna wado wa renga za 4500. Gucho, alafu gucho ba mingi zima pesa. Gucho jena wewe walikiwa, wewe na wewe wewe wabali ya wewe wani kemi. Wewe de warenge mapesa ya bo wewe de juo umahala wa yaveha ikawuja hanyisa ewa ya bo ya juo enda renge umahala wa yaveha dawe wa yaveha umahala ni unikanyo wewe ya unikamza jezuhura rimambe ya jau rimambe ya jau rimambe ya je daiti haja umuhimu ya undre mapesa mwana nyasi churamu daiti haja suami ya ngujue setu mvola vanomuhimu vanisilu kana ngujue ngu ya tsaho ngu ya tsaho kane ya hunda nami ngujua hunda nando ngujua hunda nando ngujua hunda nami nawe Non. Mon frère Turam, je suis sérieux. Je suis sérieux. Sérieux de quoi? Ces 4500 euros, je vous ai dit, Botura, kukaravi, baze mungo zinunga, baze mungo zinunga mziona mzi. Ngaziona mzi. Alafu nitukupe, paske misi atafanya mzi. Haa, banu yo, banu, yodo mengo ni mungu wana waho, seke weo. Atistosha, ikango jore. Weo jusara baze mungo, riba, madra na fikra, yodo mengo ni yoko, yomba viyo karna uhuboha. Yodo mengo ni mungu ume waho, sha. Ele wo mzajezuru wangu tahema pesa ya ahe botiramu. Mbuzi chuo yeye. Yo garjahara ya. Garjahara kakatuzi juwa. Shangu ya tsaho. Safe 2 ans. Mbuzi tsaho. Ngu tsaho zi 4500. Yato komunikado. Andawe waniki wazo boulevard national. Yato de kamido yato komunika. Aa. Ya madisha ewa yato komunika. Yato komunika. Madisha ewa. Yato komunika. Madisha ewa. Aa. Gujo ya tukamunike mapesa. Ndo. Ndo, sasa. Mwana nyasi churamu, banuima mapesa numbra bambe ya ajansi. Ndo, ya vya mapesa ajansi. Izondizo mwado hamba. Mwabiyazo, siparu habi ya kati mea mapesa. Kadonga wambe mapesa. Chuhabi ya mimi, siparu habi ya kati mea mapesa. Biosir. Kadonga wambo churamu wamba ke mapesa ngao ajansi. Siparu habi, ikutmo. Uzamba harma enisyo. Kuhabi ya uka mimi sivi hama pesa ajansi. Uhambe mapesa nga yu ajansi. Na wendo wabeshe. Ya ambia sodo. Na wende wa hamba. Wakumuroishi. Ewa. Haa. Nene hamba. Uzamba ndo mwana nyasi kira. Haa. Afisanga ajansi nao. Ah,
passeport passeport ndo Usiku na kibu ya hea banu, hamba yuzo kweli tirenge mapesa, che mapesa hanyu pia tiyawe ha Dubai. Ee ya hau yawe ha ndaku. Wanda na kibu. Na kibu. Wanda na kibu, na kibu wa turamu. Ah, wili mwana nyamadisha ewa. Ewewe ya hau yawe ha ndaku. Ee na kibu wa turamu. Washe wote turamu. Ee na kibu wa parawa nguwa, mamto kwa parawa ndo chichuste tena. Na kibu mufanyu hazi. Mufanyu hazi na wena, inga nyarmuaka, nyarmuaka lanzima. Nyarmuaka lanzima. Na nyama lazima Ismaila Turamu na kibu. Manama mzaze hapara banu samahani manama Turamu yabonga we undirected awe na mzaze aruma confrontation basi mzaze duro hari para tena manabo mujuri stamili wishie stamili wishie mzaze duro ya mbawa uka ya hapara mzaze duro anga sida sina Turamu ulipara mzaze duro anga wada sina Turamu ulipara anga sa undirect ungawe na makalma kaza wejeze minjabali ya fijo. Ingami makini, kami tranquili, minadurumiwa. Yafurukuwa yeye ya gali ya fijo. Ima na hindi niya tsa huya ni kazenra kukayanga mjuova ni mapisa ya enda. Nana, kama mkwa fijo, sirwa fijo. Na urangema pesa kwe jiramu. Ha? Unabia kaa, kibirilu. Nana, tuhura mkwa fijo. Kibirilu mike nani uje. Nana, tuhura silfuple. Silfuple kwa fijo. Kwasi juo, emana nade ya chaurongo sana hii. Mi husteng, mamadunga mi husteng kwasi juo. Mamadunga,
Tugura ngo juo mama tugura ngo tukami huste s'il vous plaît. Ngo juo ngo supara na tuwaji. Endo mana matira. Endo. Yango sikiriza baro twanza wambe na tengede na we abo mana. Mana makamla. Kani sarkal wishaso minaba mitina param tatatidi ani para bochura tatidi haraya. Haraya. Karjahara gujakize wa mtazazi kubali siri kubali. Jelika na kibuga ya paro paro muru. Ya jabanu gajahana. Yo na kibuga boisi ya kaupara wa anga bila para mduka za pare mbeku. That's it that ani bola sala. Ashe. Nakibwe mtu ya jabanu amba ukana wazazi wanu miti waji wa wamba wa nipari ui dahi mimi na mede ya nipari exacto ma kuchuo umama buka ukati wanana uti uparana yota kusiriparana na hadisi cha mimi ya kautu wa gongo hanipara na ya chamila manama tiramu samahani manama tiramu manama tiramu manama tiramu Ebanu zoona nziro hindi ulioka we mdu watengwe urespekte huyo we mdu ikao nga we na nkombangu wano nga saliwe nkombaiko wana yudi mana rajuanza uke parfe urenzi ujikalme tende afiju banu kabatiba gano we mzaja samani samani we mzaja hatu wede mana nyasi ishia manya makuramu ishia tiramu ese nongozo nyangu mtokubali kaya mboma Bale mapesa wajawanika siyabesha madisha yuwa. Bale mapesa wanipara. Mm-hmm. Inapesa wanipara. Mm-hmm. Wanambia ukali ya nipara. Ukali ya nsoba chaba nunike manukaza. Mm-hmm. Ya haja wunavea sipara mama. Chwambia tuke mapesa yende. Ye mzu hamabia ukali ya sebre mapesa. Tiramasa yabea. Yende na huu. Mwana matiramu. Yende hula ajansi madisha yuwa kahamba. Yendo hanakibu kolekteru wa mapesa. Yende na huu. Yende mama chwanta ya. Haa, mama tida mika, mama unika wewe. No, no, waje mdu hama bia ya nipari. Mshato mdu ya mabia mama nipari, mama nipari na heza. Mshato jana biani hukare, mshaishi ya sesu huku. Kundibwa ya hansi ya nipari. No. Unabia ya ukaya, mama silfuple, that's one of them. Silfuple mama. Yuhu stehi, unipara wabia ukaya, wamba unike mapesa ya heji. Shema ufu. Ustehi bo tiramu, doka ya, kakweli ngo...
Ekango ste imama, lukaya harumatengo uonesi ya lama steko ni kamzaze, au kama nusima donor de leçon, ngebidio tenere kiwangu, onesa. Ngebidio urambi ye churamu, so ni mamzaze, endo vya lalakika ombeshe mapesa, ukaya, mzaze ya demande pasporo ya he, umika, ya bugi hakikishao, kama hanyu churamu, ni hakikishao kema pesa nga jenda agensi, abu mapesa hanyu mtoka udu ya vishankoden, e uya nika madisha yo, haukucha nika madisha yo, wamana maturamu. Ishi ya rambu ya jis. Nzatengu jokaya, anipara hamba nede na regema pesa, na gabo mjohu na jukoja jaya renki. Ewa. Kede tuwenke mapesa, ye mdu haja, haruma, haja maktei, na kibu. Ewa. Haja tumike mapesa le paspor, setu, nzatengu jua. Marhaba menji, marhaba menji mwanya situramu. Marhaba menji mwanya situramu kale suala mbwa kwa jawa juwe. Daike mama shia, au kami mkutoka ya jani para. Daike hadali ya polisi ya paranta. Au hadali ya daike pami. Jaji toma kino kwa sikali ya nipara nda ya nika. Ashe, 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 ashe. Ashe. Ah no no no. Ah wende chikomori. Wende chikomori. Wende chikomori. Ni kama pesa ambao ni kana kiba bola vima ubidu pare na kiba rejeze ma pesa. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Ça bongo juo kaza ngo zingo kwa mkozi. Ambaje jamais de la vie. Jamais de la vie. Kamrudi sel namnones namfanye mnones. Rifanye ndi. Namfanye kusuben amade namuni marika kwa list general. Bonaki. Botura bana kuransi botura. Botura babanu kaba. Botura police. Yo macho nabe bobo botura pala. Botira bari zimu katibanu hamvu. Mama hani para yadi ani para. Tiram. Na pesa na dia tiram. Kuni anu ambilan kema pesa. Tiram. Na pesa tia nenge. Tia behemu. Ajua kemza cha nenge. Ah. Ya baba ha. Na risadi dilane ema pesa mpesa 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 kongo kudaluka shaewa kamrudi na bebani kuna kausaidia tahini ewa kuna kausaidia kuna kausaidia mdazezu kuna kausaidia mdazezu rarambre mapesa heau renge hizu kuchue ya renge mapesa kuna kausaidia mdazezu rarambre ya unre mapesa heau kamrudi tena nabe ukaya kabati mshangaza na mshangazi wa tisamba kula nrogo za mshangazi bo tiramu bo tira tiramu bojo kolekte mapesa kamrudi tena nzambi tisamba bojo kolekte mapesa bo tiramu urenge wende wa hanyi sedena na kibu nje alafugu jambe ukana kuna kausaidia mdazezu ya unre mapesa heau kutuma ametanisa ametanisa ikatanisa mapesa tulima pesa Mjukana nyu mjukana eni collect mwafanya nyu ni kwa commission boturam. Kasi sinema ni commission. Nzura si sinema, izonga mzambo. Wewe ndio uombe sio ndio kwa commission. No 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 no. Ni ma collecteur eni collect mwafanya madisha nyu ni kani commission. Eh mtadevu ya mtadevu ra ni kwa ranga, urengeranga kama nyu sura. Amache? Ye mapesa mtadevu ra urengeranga. Leo kwa sina jahinda tamje matamu de commission wa renga kamrudi sina nuhabi e kanyi mzu ya mlofanya message moli kwa minja sendo kwa tipasunuliwa no chwambia ukana yu hata na kibu harambi ya ukana mimi e kata de tirenge miuni kwa mna hindu kamrudi mimi na de mimi mi tirenge hindu e kana kibabe ni kwa mikado ni kwa hindu haa nga weshiri sabungu mungu tunodoni wane mizu katungu tukwa bandrabo rijari parise contradiction amanda bodati Amandisi urambia kana Turamu unambia kwa zaze wa zaze wa wakada unapia wa rambursewa Na voto inda zezura kaja rambursewa Mbochuo Unambiazo Pala kiparu mabia ni ula mtati ya paruka Tatanajia paru mabani hadisi ya mtazaka juranwai Tolo chupi wa rambursewa Ye mtazezura Ye mtazezura Na wewe ndewa ya renga likidi jau Wamba pia Kunambia Kunambia ya ukanoa zate pia warege mapesa Waramburusewa Kunambia mananyasi churamu ya ukanoa zate warege mapesa Waramburusewa Mdaze dhura tso ikaja ramburusewa Tuhambia ramburusewa Oui Tuhambia ramburusewa Haa wambawa zate warege mapesa pia waramburusewa Ya wakumea Ya wakumea Oui Ehe, uzamba, ukubali. Mdaze dhura, waiti mdaze. Waidi ya nipara, ekuto. Waidi ya nipara, ok? Ya wadi mana tso unikiwa. Edi mana tso unikiwa, da wakedi ya upara. Ya mwini kuka minama kupati kumika. Importu kwa. Emana tso unika, da wakedi ya upara, au. Kuhabia mimi, tina mapesa kumika, kujua mapesa malaya henda, ok? Na mreti za pia, chisa
Manama tiramu ngo kubali ukana kweli alalakika Uzapari hanaba ngo kubali ukana shaewa Ngo kubali ukaba nushaewa dawena e Nsanganyi hamrendu wa komorina hii Bo kamla Nam. Ujuo Nam. Na mkekwa manapasuga mlungu wa shibatani Haa nga si madhamane masu alaruzisa wa manama tiramu Nisifieo Madhamana Karanzi nga si madhamana ya masu alaruzisa o Wa komoru walubanu wa juwa o karanzi leo Tiramu haka harmu mpira wa hema kolektori ya hema pesa ya alama wa jamu mzadi kishunguzi hanu kwa hana kajua wa wanezi pa hindi mana ukule jeseze arba kuchua mzulamnika haa unika imu wananya haa urambia banu unika imu wananya shaewa yabo kamjabe haa jansi botura vanuka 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 bando organize vanuka bando organize je sais que je suis bando organize comme vous Vous êtes en bande organisée, Bobo Turamu. Vous êtes en bande organisée. Ma, Turamu, on a bien qu'on a MZZ et passeport rien d'ailleurs, rien qu'à ouvrir dans Zendo. Kuchu, kafirna, ou vanu, kuchu. Nam. Hamas, t'es là, qui d'un manio, t'es le fichier, comme il dit, n'y a rien, et il faut y avoir un soumoulin. Gari, tu as dit, ma stay, Gari, tu as dit, tu nous vous a. Gari, tu as dit, tu nous vous a. Gari, tu as dit, tu nous vous a. Tu as dit, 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 Rastabisha wataje bwana nyasi turamu karitsanga nyadzima karitsanga nyadzima esha bara chami mzika unambilwa boturanto achaba chorge mapesa sanu ni kemgu ile nange mapesa na ni kemgu ya jua kaya ni kwa mbukaza confirmation ila wataka sina turamu ya bonde hebi lolo mwana nyasi turamu ina ritsanga nyane wadzima ritsai madisha iwa rejeze mapesa lingo ya wataje bwa wastahamili ase kwa mtanera mapesa Ritsanganyihane wadzima Salaba Ritsanganyihane wadzima mwana nyasi turamu Salaba Rambie madisha wa rejeze mapesa wadzaje bawasa waneme wase Na mwande danga mwandao ya Ah na ritsanganyihane pasko nyinyi nyide mwazabiza rahamba nyinyi mwakatuyo yakawaspire mapesa anu Kamudite na njaka tuyo au kaga msubutinu habia ya ukaya Yurengi manga butu Ye mapesa ya rekolte Ewa Okay Okay Na wama marabushi Nam tata na jia jirani wae naam kumandoni ya uhare cheziwa
même ma tour. Nam. C'est tout. Ewa, c'est tout. C'est tout. Oui. C'est tout. Ah, c'est tout. Tu veux tout quoi? C'est tout. Ou toi, quand tu as un petit. Ah, je suis un petit. Et tu vas nous avoir une question Qu'est-ce que tu as dit? Ah, ganar tuta shawiri, more ma pesa yati. Ekango towo, ekango do arenge ala maji amshana ni mkodo huza bora na batsogwa ma pesa rejizem zati. Wewe mtsovalya bwende bana wambo helulu, na boko toka mushte, mushte. Eyo, mrudo stay mruno la pisa mru au bwana matiramu. Mrudo stay mruno la pisa mru. Mushte ina hunyi au bobotura. C'est pas grave, ça, c'est pas grave. Quand tu dis qualifier les ouanza, ça énarce ma pesa rejezem da jezur. Njabanga wena, tabana rtsa solution rejezem ma pesa waza. Ashe, ujoka nani solution lo nyoma dishaewa na bo wode fundi wa mtukufu. E fundi wangu na tena fundi wangu. Mtukufu. Armo widzi tena ya fundi wako. Na mwambi. Ah, kubalika. Armo widzi tena ya fundi wako. Semesamu fundi make widzi. N'importe quoi. Baraba. Tiramunga we pre ufada na madisha wa. Tiramunga we pre ya ufada na madisha wa. Je. Nga we pre ya ufada na madisha wa. Ile tukala hindu ya Rabbi. Boko uimili amra umenyele zina lao sawele ujango tularumarezo na utima pesa wakahula meke manama ila sika tawamba malamuja utularumarezo changa utayari ugalele dingo manama kamla nisili nam zina laha mku titoreo justalime haukanga mbaminya ukaya akumuro ramu. D'accord. Je suis pas couleur. Gami Marcel, je vis avec tout le monde. D'accord. Personne ne viendra de me dire que tu l'as embalé sur le canapé ou les coudianiques. D'accord. Désolé, Mtuko. D'accord. Shawan rule ongwa jua ukana tiramu hakamengoni mwandu akaurenge mapesa ya malisha wa ya hada wa wewe ya malisha ya malisha wa ifanye train de via bala usidiwa se kabala timambiani hadi sukaya ikati ni kwa gabomdwa ni kama pesa rejesho bala nje mambiani. Ah, Urambi. Ngujaharaya. Mahiyabo, izo ndizo rtsa hauri meneko mba jawala rejezi wa mdazezuru wa rejezuwa ya he. Iliodo madoni na meneko mba nye. Ewa, banuwa wasa. Ewa. Mdazezuru wa mkuchuondo kati wana. Kuchuondo kati panyaini za upanya. Kuchuondo kati rongowa. Kuchuondo kati sabaini za hoba. Kuchuondo Shafundige mkaidi yao. Haini wakati na rongwa yao na example. Shamadisha ani sha ukubali ka kama madisha yao ange mkaidi ata Hamza katumushudia. Kwa pitari ya urat galia. Tamni pose maswala sijibu maswala hanyu. Nsutani kupe ya uche. Maraba menji mwananya situramu ngarijuwa ukanazi nurito kahamba wakumori wa shahidie. Shangarijuwa parana kulisi rambeza hatu paske ngebidori hun resolution mda jedhura ema pesa rejei na mnarjoshi na rifikiri ensemble dans les bonnes conditions mda jedhura ya rejei ma pesa na bonga rejuwao ya ukana le jilaho we Hamza na bu Hamza erema le pi ema pesa gajo rejei ya bonga rina gasina bezwa ya hele jilaho safaraini gasina bezwa ya he kuraji yaho gasina bezwa ya hele jilaho usoni Muhammad Shaiwa mda jedhura rejeze ma pesa. Ça retarde mso. Anda hula tuwa biani manana henda dabu ya nipa ranja tuwa mba ya vanta bache urenge unike mdu.
Ngasina besoin, ngasina besoin ya ho mananya situra. Ngasina besoin ya courage ya ho ne force ya ho. Wede Hamza wa madisha ya ho kotiye ho. Ngasina wede Hamza. Marenge alfa komori alfa mzemba adam jenganya hunu. Olewa. Mjemke wani. Ngasina besoin ya courage ya ho. Bo mananya si elasi wala kawe kumanza kwanza hamde mna kalimi. Mwana maturamu. Luka makini hendogo zinzo zifanishia zifanishia hu makinifu. Karijama njerimane. Charijama njeri hadisi. Ya hundra solisi ya hoza zeo hatu. Mananu kwa hunda ilo wazaze. Wakumuru nwana shuatu wakumuru nwana rasha hatu. Yeni mara kuweba turika kahuta hama hususu. Jeru wane kumbainu wazima. Minhu ufanya peli yao ya koneso kahina mtazi ya unika mba hindu kutumi nikatoma kangujo kuri juwaze maliza hizo azambaba naba habu mwana maturamu mana ufanya peli yao waba ha kahina mtazi ya unika mba hindu koneso kakuna humda ilia ze maliza hizo za kazi lengwa zimiki na humda ilia paski la prewe wa hiyo ni kazi mbali hawa wazani nalaha nimitele wa ili mkopoze na shfala evanu ganyibanunga mjishila wa hizo mama uka mwisho neza hongu darisha uneza hao haba ya katuramu wa ya wazima kita unikoko deni nungwa kuhokara haka ujia unike na mano sujo kanza arandewa yota fauti haunike na pesa honko deni besho hindi haka hupa arujuju haraya wabiku tsundewa ya boshe no hindi haku ya boshe ya kuchira yodo madeni umadeni kapo mda chwaba ukaya kapo no anishuni ngezo pasa kazo panse Mwadoni watuka ujua kabala madisha yao hau nge mjanji yao ya nangwe hadisi mwishu kabala umwishu ni wangu kwa choka za nafoka na wenda nam ndi ya tuli kama pesa ya mtu takiku kabati takiku chuma doni ize logo mzaka uso na reye li kaga zwa suluma vahani takiku ee la kuya mwenyongi usawa kechi sawa na mwensi yaba sari zanda wao kawuna mvye mesi ya mwisho mwishamba tulamani kwa mapesa mwisho mwisho mjima buka ya itu na mwao na ukaya waa watatengwa deklaro arange mapesa yunga nyo naturwa takiku kolewa shaba abaha yuzori utaha umananya situramu ritanganyi hani hazima Mayudi. Ndio mtoto turaba. Ayowe warenge mapesa. So wana ni. Wao garjo wana. Sha wana mtoto. Na pesa yidi alipana na nje ambaye nike mdukaba. Kwa sababu sina mababu yema na naenda japo na na pesa kama sio demana kaba. Ikakataka ni para tukata. Yo demana na mbao ya ukana. So yinikao urenge mapesa na rtsowana na inure ya mdzedzura regesi. Wakatiwana ngusi chuongo katiwana ngamwana ngusi chu. Ya ujuso mwono hakuja juso mwono. Upakta sho da mina. Ujuso mwono hakuja juso mwono. Komancho ka ujuso mwono. Ukashaye wakati na ka ushindiha wanata kutu makatsuji. Komancho ka ujuso mwono. Ewa ngo ngawe harme komba ngawe harme komba continue yao. Ayira tani kamna ngozareta. Ewe tieli warambia. Doko gamushya ubu wakomori mwananya situra munge harume komba continue mpaka madisha yuharejeza zemali zamzadze Avrema. Le combat continue mwananya situra mu le combat continue mpaka madisha yuharejeza zemali ngasida sinawe ngasi derrière toi mwananya situra mu akalima la mwiso mwanama tiramu atwanzadie mzadze tuhura Olio mana maturamu olio handanido ubeshela marhaba na ila sagesi waifanya juma ina apeli zokweli karjaulaha chemara tula ngar aminio kawe mrundasi wa urelewa hala maste yao kawe mrwa henkomba kontinyi yabo ngar aminio kai kahuone telefoni yatu kujajo rengo wa komori ukashila hivi hakasha ukatayari ujibue masuala baike wanwaono kama unumzaha kalma hindi olio kasida sina mzajedhura uaminio kaya elejili hanga
halembelea ukama hamini ya lalakika yuti mahamisha shibuturamu ya unikuatua maa wadzadze wa hatu wakamuhishia wehambaka mzadzahu wa huzaya waweche tu ya mfayumika sha wadzadze pia wa wadzadzahu ya wole wonga sida sina mzadzahu hatu ika wewe ngo mjuha nasa uka wewe mungwe bati umono sisi karcha hunde bati la mwona tu mwona na tachisi saminga mjuhala mwona na ya wewe nga unika hati ngo jua imrika ngo muhadisio kinyume hatu rito ujua mru abasange banu mahamili hafanya siri hafanya sitara tami nibule ntimisi ngarele wao kufanya mahadisi zo kweli mzazi hende ya shindia hati intervasyo waka wano hata sama amba kami misa tishindia inufaso ya utoka nchoja nrespire nione kanga choba dilia ulihode mwana hangu chiramu ya ikanga wena masuala hau kalima la rutumisha mzazi kwa mbae chiramu ya mpungu wao siuparana siuona nonziani siuadisi jizilu riparana rehadisi rite ole wa mempatu wa zuru kujokaya mwampu chadeza mbiyo kujokaya jepetu cha akahuja kumkwa ya chivani ya rungu mabesa mjoto na pesa na yungu kujokaya baike wajawa zunjato tokaya ntinae Mwaka okay, mwara abame njia almuradi chiramu izura kanza ruhandie insha Allahu mbule mtimizi umule kula insha Allahu nyezi mwule chalye kamu wa venza jimalizahe si unzihe ya nikio amina ya rabbi lalamin hede duwari umbao na po ngarichuwao ya ukanani ila position ya hongyo incontournable ya ukana amadeheli razamba mwananyasi chiramu ya numa pesa wa yarenga umhono ni haho ya bole onga wina nami izorelewa banu botira banungar joke le mapesa nitsire mwaka wa invente madisha ywa de invente ya mrumani mwede mwa renge yomba byo ila washaka wuti dawe voilà embabi ilawa ilawa mwatsukalewa kabalala ila arnaki ila montage arnaki izongarelewa mwana nyasi tiramu ngarelewao cha izorambao izongarambao izorelewao dokanani ritibese le bras na recontinue komba atwa dzadza atuanu wa sante parce que banu ngabwa dzadze ka ngwa jisante au delese wa jisante au delese ya accompagnement kaitsi donc na ritibese komba na riwane komba hata mpaka wadzadze zirealize reche na mama tabuchira mwasi jani perso kare nyohan ni misidate babe mama Ishiarati boturamu mamangu ujua takatu ujua tena shaye tideli mko uhadisi alafu ye katuelewa ya ukanani ekari para na namnailu parufasi ujua ubabandra na fikra ajojo haonele jina mna la hea haonoke tideli mko uhadisi ya bunge bido welewe baho ekote hiyo yule mana ramambia mzaze ya ukana yo ti nrongo za aho yo we mwana mme parfwa kango rongo le jilo jo haha juu cha yo ti swifa ya ukana bo we wona mzate kujoka wa grese ya ukana yo ti swifa ya no yo ti nrongo ya hanku uzonga rizi juwao uzonga rizi juwao wala garizambao doti doka nda bolo banu garizambao au kasikaru dola hasana mwana nyasi chiramu ya bo mzate kamakini baheli ujo wana chiramu baike da baba hayunu ato jowona tsehe ya fikira mabale jopara ngara chani ya boyo umuhimu ya faida rahunra banu dokanani ya baba mzazenge makini au kana mzaze kati delese le combat continue hatampa havidembabi za korohoni le combat continue da sinaturamu hatampa kaze 4500 euros za mzaze zire jay mzaze ya tifikiri kabala amadeli ya zambandu mandoni kajazitole ya swadaka waleka hafu kajaziswamihi ya boriti hime hata mnyezi mungu afanye kunfa ya kunu gerjer dukansiro rohima tozi Ismaila wampara hazimate linyi na bodwa mikeni meruamba babu hasolisio wange manama tuiramu ngarubeshe leo marahaba na utahasamaha ulihudu wakati ira urengea bongi ngaromba mnyezi mungu wanroje wajadidiane hata zema lisa mzate
zero he. Maraba mechi mwana nyasi Hamza. Turamu wakubali ule kwa Hamza. Aunga na mna message wa mwisi mwana maturamu. Kila tuski, sasa zonjo kwa zanambe. Mba isa makaliboshi walua maze kumantero walua tumaudea. Wa unfu wa waza. Na mwadi kwa sikono na mtiani ya nshangaze ni watiti. Aukaga mtu ya ukaga nyavu kamchudu nga makanisha kamdungu uchuma utupu wa na uweha. Na urendaje. Aukaga mamini ya ukaya. Yema na mimi nedata na hamba ukaya. Na subuti nambi ya nambi ya ya sala sana kamali ya ukaya kabati mtate ya jo subuti au ya jo hamba ukaya ni kama pesa de ukaya mama tufa izoraka uhanisi izoraka hamba tika ujini katwa mainji sha kawa na uto ule mewa mwendata ale mewa sarifu mwendata ale mewa ajuno di mana ka ujini chaga mrudi tena nzambe vana na mrudi tena nzambe vana ukawa nrupi yangu wa ishabu nrungu wao kabati mzaze ya cho ucha ya hapa ukaya wa mrupi yangu wa juu isha zuna mbao ya juu amba ya nikama pesa ahabu hii katika ambe za mama tuhufa ya mweka sabe helinu sepa pare iba datika samba prive timambiani zokweni ya mweka mabuja wa arme live wangu wa ishiketia marhabu wangu wa ishiketia marhabu ya ukaya kabati mzaze haruma watate wa ili wakawa nikama pesa ya vo mama bada hanipara ya mwanamisha sudo mwando ni uharekeziwa ya mapesa ya mama wetai kawana hujamda dewasa ya kamzambo vano alive marhaba menchi kamzambo marhaba menchi ukakana hujamda dewasa nuche na wala mzadza mbeukaya ni kama pesa ezra katana sulida dunisa ya ukaya yomkinishi ya mwanadamu halemi wa ukaya ya jia ya tozi loro honu ula mishe fa njata nda ukaya juzi vano liko telefon da mina ilparana ritehe ya voi zora haba sila usunjena na sila ritehe ramba zinji chado ambia mama ya ukashe pa rancune tina rancune ya uka yodi haki hae yodi haki hae wale natiparo kana suisi neno akata joni wona izo mamba kuso joni amado usiku mko wona nena usiku reseha numnike masteri hae wale se impossible nedi hata nabega mkofashe wakatika usode zemaliza hae ya wamjo kapashe na izo maliza hae ya so uzi hundwa ya vomi minga mjo jana bega mungole usiku na haja rongo wano gene haki hae Maraba menji mwana nyasi turamu ya kubali ya duporo Hamza ngarushukuri yao haila jitihadi yao na ula mjitole waho ili ihaki rejeyo wazadze karjo paranate na rione na mna strategi hindi rejo urumia neze 4500 euro za mzadze zireje usi mipare wala sala sada inlao salafa elibana karnaubana mpaka li kumba kontinye manyasi turamu haya masubema Maraba mwana matiramu zate dhura kangawa na kalma labu isu selari kia urengeze mikro mwaba hamisa wakaba tata sahaba maraba benji kwezi sahaba sahaba asha natutuko sahali sahaba hati malinati kawa sahaba panumrugu sante ngona ba mzati nga wesulashe gawa hamema pesa ya janabura haka ya chachi bravo bravo maraba menji ya shukuri ya maraba menji ya maraba menji ya masume makhairi wanama la salasa wangalizi watu kufu wa relezero wala jasi mbadisha ya mwono mwishi ya inamna intervasyon ya churamu ya haja wa komoru watu kufu inu alama ya ukaya ikawa nruwa zingara haki nyezi mungu hare mekasha ukaya haki ukajiuzimi ya handabu haki yetu baki haki ya tari jirona zoni mwemezi mungu wenji wakahamba ukaya sima kalboshi si wanru wa shifuba moro si wanru wakawru tu humu na rongu ombi zilai ya ukaya amaini ya subiria mungu lindu heri wa komori wa ele wa ukaya jumeze subira ra subiria vanu sha mwemezi mungu ngurilivo ngurilivo wa ukaya ngurivenulio aungu mbenulio ni wakumori makaurudunga kasiti wandu raka ubaliani ya mida sina mmadisha iwa chasi wandu ikao rikaha nzari ya kompanyo wazate wa hatu aunga ranzaur atampakana basa ya kompanyo wazate hatu ikao eshida shaha o shikanziro na abu wakagamiziwa ni wandu madhwalimu hauni mdudhwalimu ya shangiruwa ni madhwalimu atampakana basa ngarambao kamuishi ya mwanya sukiramu baike hajitekele za arma zimba waza kumora kualite shale uha zingarwa no mngala oso ni mwa nzaza hatu madam dhura aonesa kala lakika chiram hakai harumwa eshe kwili
shaka ugamante ye mali ya madishai wa ya kahambanga wa agence turamu de mduwa mandu ya heavanu ya mbia mzaze siti ukaya na mduwa agence wakumoro ranzina yao refanye ze investigasyo za hatu atari wasu ilivanu wakumoro nyinde mjou nika izo wandu maelewa izo ikau maelewa jumai hazi ya fanyishia ni kumoro aktualite ikau karna uzia wakabane marakanzare shelezi zenda vorenda o wanu ya vorenda o vudu wadu wa ziro rana vano wakabane ngarujambe shikumori wakabane waelewa sha ya vorenda o manyasi churamu babu wakatika wakana ujua ushangaza au ya shangae au kaya haina wakati rijuka henda harumandrongo za makama wanu wanu piangu wajua usitewa so mbando organize wakainu mbando organize ufwema bandi wa paro wakabane ukaye hazira ifanya inuma ziku mena mwejarenda o ratahe kibano ngarutungu uja banu rato andu wa shatri za mala zatu jana tawa katabule zinu namna ikawu ngari tanganyao eze formasyo pia wakati rijuka naranike mavuka shangwa oneze temanyaji zinu pia au kawanu gabu andu wa towe mapesa watu ufanya reshi manama la salasa uwange izo pia namna ukari kolekte eze formasyo zije zike pia za conviction zike hape uwange manama la salasa kabwanu wa parao banu watahau warenge mpango shakone seka wajutuwa katayari wafanyi mpango wa hao wala mdori mdori swami katayari rima kumpanyeni amadeli ramambiani ya ukanani kana wananyasi kao hususwa ni ngomasiwani wajuanza wadu stafidize nongo zino au kana wadu wadhulumishi hao haku waluhula wafikiro bala mbadisha yu wange mtume usaidio wanru usaidio zirewe na hindini alafu itongeza wanru waluma siwani kwa tushinda wadungo mpango havo walutabu ya kredi zambiluazo kado uzinji kwa wananyasi kao kwa tulala cha wajuanza rado shinda rebungu zambavi ila emisyo ili wajua ushinda wa stafidi au kanaba nesha tungeza ramba o ili watike mkomori jodhulumishi hatena ili wakumori warambuwe kama disha ewa waka jahana mwanzani mwanzani wahe mapesa mwanzani wahe mapesa ya mwenye ni mwelewa ya wakanaba la yengu saidiyo wanru na mwelewe kana ila ndiyo sistemu ya rumia ude sistemu ya dajale raunike mbavi ili ajwa kuangamisa izo ndi zoranza wa komori wa ilewe ya bo unyo anduka wa mjanza mfanyate mwanyashi nga mjori swami lasi tayari ya ubuwa emisyo ya hatu na ni special share ya mzadze zuhuru wa ikawu isa ilepe ingiwa na 2 hours de temps rijwa uikupe manabu nga bo emisyo zinji nga bo polemiki ya mzadze ola wa hemwana ya lo Nairobi kawu hajibu la salasa lazima la salasa kujoka na droit de réponse harmoze nongo hizo au kana moi je persiste et signe ya ukana ya abandonner mwana Nairobi madisha epa chati de hôpital el marufu et là mimi nture nganta que nongo choka vyonti sha henam na rameneza enquête za hatu na amini kama madisha epa diafanye foti ila na mjojande njeleze tena mwishie hizo madisha epa kahamba mtirengezo mimi namba o na mrenge hizo mwinyi ya kahamba mjuje wakati ila rikubali ya ukana eskel marufu dofanya foti hau madisha ewa mimi nga mwambu madisha ewa ya abu watampaka da abu angalizi watu kufuwae kumora aktualite amari mprometeni gardota wanavokali ili manawa emafani wae zevoko safe lontara tuwa tini ya mna zevoko doku gardota wanavokali abu ili muhakikishe ya ukana banu bainge turamuaze hakikisha banu kauladi Hamza Muhammad Shaiwa azahakikisha karenge mapesa shamu hakikishe tena ukana bala odwela ukana mapesa arengwa ya hanyisi wa hunu ukana bale manatura matuko subuti hamba mahalavea paske mapesa hanyiswa hunu faranta agenda agency jani kwa na kibu kuze Muhammad Shaiwa na kibu arengea to masurufu hula ani hanyiswa hunu na bala wadzengwa hadalwao ya ukana bala ngamwenda uheji na mwishie uwizi ufanyishe wao harumwe bando organize ya ukana turamwa rege mapesa kajabe agence shahanika na kibu hari yes passport imeshe wa harumwa mdumza zaka beduzu ihanti wa iho na bala mdumza zengu fikire passporo yedenge trao visa nga mwonao zoni zori mwambia unika na mkera vahem nadishai wange nge hunu ye kalme mdumza ya ukana bala vehaze dosyebe visa nge tilo na bale passporo ngeo beduzu wa komoro yabo na mtongo mtinana na vokali leo mwishie babiti ili rjwa ubayo mpango
au kana ngardwa ku pangosa ulepe na bo ngasimasihu wanawasa wa reprene zikuru ya bo lazima ritudumle pesani njo angalio wanawa jo ulala na mushimbabe madisha ehwa wakati ya kaufanya ze spectacle zahe ya kaufanya mzaje zuhuru Assalamu alaikum Rinikeye yeripu mkanabaraka basa tipuwa mruu hende harengete siya koko wa jansi sipa moto ulopari hende harengete siya sepasange niyo ya baba hawa jansi wamba wanzawe yeripu ili wahu versema pesa hapoweza unikeye mkanabaraka yeripu ili nini kwa jansi manu wa verse wa transferema pesa mgojo na papi ya mura utini ya mu alafungo juzi empre amushi yao salamu alaikum rinikeye yeripu mkanabaraka basa tipuwa mru hende harengete siya koko wa jansi sipa moto ulopari hende harengete siya sepasange niyo ya baba hawa jansi wamba wanzawe yeripu ili wahu versema pesa hapoweza unikeye mkanabaraka yeripu ili nini kwa jansi manu wa verse wa transferema pesa nao transfere mapesa salamu alaikum angalia rumu email yako ngojo na papi ya mura utini yako alafu ngojo zi emprime kazuru hambila unra alafu uramplise ngo ramplise yako zae heji uramplise lafika uramplise hontini ngojo sinye shangojo sinye sinye turilu arme passport usinye zombili kazuru handaru zondaru kazuru hambili zombili alafika usa uzi usinye ngojo skane eke telefona yako yu skane ngojo skane kayo ka skane kaliyataba hau siteri wasikane urirejezi zo harumwe ine niyo rahubeshe ya wakati yo rejo utuwa ye visa nananga sino wangu hatu sari kubani wakati wende nga si seti person sari kubani wane minister ya heheji muna kahulamaka wale kubali ala fursa rifanyaza nongo pia abweza ya baki mde visa ya munga ranza umru ya ramplise ya jaze ya sinye rilanse ye visa e visa yu kerengo wakati mjimana sara nikiwa ye liye hatu nyo lanse o wandu hatu singa si mbabitit nzure nga wandu wenji nga si mfukare basi karti wenji kature nga wandu wenji ngure mfukare na balasa renge mapesa wandu mengo mitanu denkungwa bio wanduga si watanu denkungwa bio wanduga si mfukare na balasa renge plus de 50 personi mapesa ina balasa lasa yudu wakati ya kanze ya arnake wala wanduwa wa kanze arnake bishuru eba ni kamaria yundiyo na kanzana yundiyo wala wanuwa towa ya katibili sengi saa kanza jara ingete nafanya simi chandiyo nambao kumasa sifika kwa munge na unrufukare na wala harige mapesa unrumengo mita na mwone wizi hama nuo shara haba madisha wange mwizi ari hapo sishifu mamoro sina rohombi inu rohombi jinaboga mwona mwizi hama doi buwakomo kartuwazi ya kilio ya arma ima ilanazi rangalie haki baba numadisha wa dhulumu wa zaze wano eba numru ya dhulumu wa porando ya tiporo wa mwezi ya wakaka wa nratu supporte le kalima madisha wa mwezi nane kaka jareje ze mapesa kujufa mwezi atampa kalime mapesa haki nejeje alafungu fanyo hiyo mananja kanzani hulahe tikanzari kiswiri nige prerati ngeri hwambi awasa zendongo sangizo pre abotso imprime uramplise, usinye, urudite na uziskane, uritinie, uharimu imeli. Wakati yabu ngarjuu lanse, yabu harimu akarantuituri yabu ngarjuu rengaze visa, wakati yabu zinungongo njoka atayari uniki wazo pisha. Umahondu kwa juru hale onzu ushuwa ikamuwa mati. Ndi kamuza irisho. Nati. Le onzu ushuwa. Nga mwishelewa date le onzu ushuwa. Lede la rebwa. Ya puwa wanru dantulet. Kote abilisi pipisi na tichi na wapi wapula pia no ili rizie paske le 11 juan ila ika ulindwa hende hakaza mdohirisho na bala ambio wadadzeka kama mjoko mbaiza nendu hechi rimuambia ni shabo sidu wapewu ya wanambawe za kweli ana rishie mbapa salamu alaikum angalia rumu email yako tishie mko na barakabala wana koparse vokali ya wabonga nzomundu ya mbeshe ya uo wakati ya jambele ya huwere madama ngujuo da honi ngujuo dakori ya baba sange bidiyo ni kesuiri usiku ranzi ya bambuja ngalale uhondrama udu ni kesuiri wa usiku manango juke tanzi mdo ni kirandevu irate ngebidiyo mdo ya kesuiri kerisuiri hana petetra
amjwangala leo honda maudu ni kesu ili kausikunda uvi ili njo humdruma ya jende ya renge wakati yoni konfirme ukahasange na yo katu ya bale ya were shabonga mlindo leo honda maudu ili ni kesu ili ranzi ntijo hambia uka maudu hautu hambia ukande vandredi hajojaka jaja wakati hujamba funde anambia nrapu shabonga mwangalo leo honda maudu ni kesu ili ni konfirme wakati yoni huambia ukabu usiku fulani nguju huja. Assalamu alaikum ufondi. Mta zaha kudhura. Ufu mtu ya lewa wanihanisa yangu tunishanjia. Zendwa jina mtu ya lewa ufundi kutapazaru mkana baraka. Wanireye mapesu mkahendu bahamu mtu mapesa. Hainu sikungo tuni ukawanunga mwabanki ivanuja wana mtuomu ni henisa wakati ngoto ni shajia zindwa jina ntuyelewa tiriksu ya ndini utahauri dungu mkana baraka wangia wa mimi zuhura ya waka washi mesaji ya wa mawasalama wa ilaji mimi ndaje zuhura mswakhe mwakse assalamu alaikum in 500 meters harinikeye yeripu mkana baraka basa tipuwa mruu hende harengetwe siya koko wa jansi tipuwa moto ulopari hende harengetwe siya sebasange niyo ya baba hawa jansi wamba wanzawe ye ribu ili wakufersee mapesa abobeza unike mkanibaraka ye ribu ili nini kwa jansi manu waferse wa transfere mapesa mdemni mwana mshuangu dhuhuro la mzabi ula wa heheji ikawa ufanyasinya tatuambi mtuila kau mangali umpare alafu wabe mwanza mesaji kachaparse mesaji ya wonga midami na hewa na ufanyo mangali ilu pivi posibu mangali insha Allah kambwa wenzi au kaya yeye nge tranquili katisa unanada manwajina wa hea uga buha wa andajau sawe mdu ya kubali irdarasa kwanze irdarasa alafu ya wanzo kawurenga nufanyo mesaji alamu telefona hangu mangali haraka insha Allah wajuka unikiwa ufanye namna umpare arabe menji mwangalizi watukufu wae kumura aktualite ya humu hakikisha ukala lakeka madisha ewa ekana wahe uliwa hamza haka huwane se mzaze ukabanumi miti sa tamba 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 hauke mzaze huo yuko masubira asubiria iti mungoni mwandu wenda kumura aktualite shabano abasa zibara ubonge hamza akubali ukahamba hamba zuwama mbiani ukahamba hamba haele wakonge wako mori fikiru kamwelewa ila daraja ya madishae wakaweye kana wahae shawano wafobure haungu wafo hawarenda wafobure haungu wafo hawarenda ukaya nenge mdu katufa haya renda andalakika mimi nchuonu wakati inachoka uja mtuweru mwamungala wa mashakena mnayu nile zina langu lidoheya niketu mwauba muwe mdu hata mwono katusubutia amba mahalani mapesa ya henda wange mwanama elasi ama kalma mashashi ya mwisu waka amali na mna hiyo wafuha haware henda wafuha henda kakana za raifanza analizi narihisio kaya wajose malizu maliza henda na imana marisha huko kwa tuwajibu ya waka ungu wajua umalizu maliza njia wade analizi ya wade analizi hango shamarisha huwa ni imanatu rongo wa wandu alimu wa rongo anu wanikwaze mahali mana wanduwa jo malizi maliza henda shati marisha yeko izu ya zamba vana malisha haparu haba na zamba bazi malizu kati parzona hataa ewa kushatura mtuwa katusubitura mba malini ya henda zi maliza henda chatu nukwa nakibu na nakibu uwa hajamba kama malisha henda ya zirenga ni karudu tundaruma zi malizi lingu zidari manungu zilu jine za kibinasi za kiao yoni vana buka la vima wafeo harumuenji izi jenzi enzi tuwa nukwale tufu ratai jibu harumuenji izi mpake njizi na njizi tuwa rogisa wakumori yoni vana kubwa wakumori kala neje haribule rite ba kaleo zebide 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 zebide
Actualité au sukwaleo rihunda na mzadze wa hatu paradhura ya puha umjini hajambu armwe mahame baada mahamili ya lojuma uhadalwa ya dungwa ya liwe maliahe hata muishieze rebu muishieze virma hata gachaparone ya monegramu au sukwaleo hata uwa ya jembeli za huwa komori ya mrenge ni mazahidi eshelentu madisha yuwa ya johufa ukawa ee kabla ya jafa utaweze maliza hena waju taha emwanya situramu ya shangirie yili zemalizi rejei oliho ukayeye dia kamengoni mwandu ikao waka urenga zemaliza hae malani azibeha yili uzijua ukaida kambo malani yave onge wakomori nga aminiyo banda mezi kumena mweja ukaize haki nga zendao novenuha wandu warambue engeri roha vahano ala hakika ezinu uzijua huja kachajo huja eka karture ngu wazadze wanu ezinu mjozi rambua kachajo rambua zinu izore aminiyo mnyezi mungu lopuho lopigo hava hulia uwe ya manzao singa aminio zenuweka wonga rezifanya wonge ni manada mulo ya abo joka anzari tuhumu na ndongombi izuri mrati za Allah subhanahu wa ta'ala ya jia mswarifu wa ukaya eka muambu eka ukalifisha rihundwa na zinji inonga siva nunga kichafata mpaka darasa ya umu wana malasarasa mjonika wana dakika nzima ewa marahaba menchi ya wodo tsovesha marahaba nyonrika umka ustahamili mrudunge harumo mpango unu simambia ni ya ukana makati menji si ujabano ritoa au kane mafundi wa shangira wa madisha ya huwa ujabara mbari mnyezi mgu hamba mtume hamba si uzamba batu shabe seze ayane ze hadithi za hatu ngizo dhwaifu kwa tuze lewa leo titaua nitowe expression ya l'archevêque Desmond Tutu ikawo uo pretre mhu wa Sud-Afrique hazamba ya ukana si tu es neutre en situation d'injustice, c'est que tu as choisi d'être du côté de l'oppresseur. D'accord. Et quand tu as une situation d'injustice, ou bah qui neutre, ku tsulongoa ya utsawa ukaye harme janibu ya wala wadhulumu. Bajamba hushangiria ya bo wandu washangiria madisha ho mintu wavumbua, na mvumbuo wa komorika ngo wa harma neutralité, harma situation ka wasawa amini. Ya ukanga bo injustice ya bo yodio na kaparo wa kumori leo rihime hajizima riziye ye injustice rihime hajizima rambiye stop madisha ihwa wizi nuvulma waelewe ya ukana madisha ihwa kana uja uvulu muheji na umra yende ya saidiye irewe izondrabo yila namna ya nzao ya dore mwakoti ya ukabalangu fanyo njema ili ya jwa uvulumu wakati kao zembizi jwa uhea helinu ya jwa uhundra wanru wadumu wanilia ya ukanahari kufanyo njema sha ye intention premiere ya madisha ihwa ni dhulma na huanza mapesa yodi yo ikawo ngyo itwa ni hae ya munga para wakomori ya ukana na rihime hajizima ripare madisha ihwa ne bandi yahe warejezeze malizinu au kana raili kazijarejei mkaidindo wakumwa. Araba meji ya dakika za mwiso mwanyasi ulas. No wa shukuri ya wakumori mbali ya mesaji nebeha ya mwanyasi tuiramu mwasu yidi manatu la shindiri parisa ashindi hajimu maswa la misho waka jashida arnika ili posa ya kuyanza nishangari mjindu amplive ina mna posi paranda sina he chani tushukuri wakumori ni marunga razo katina leonga mbregano wakati mwini shalat na lujeri hanyi saze fikazini msinanyi imana roba ndani imana rujeva ndani manadu mshahiri shano ri rogo zani na mrejushidari wa sula mwensi ya komori ya hako aminifuka bakishe mrashida amini mwana hawa sa mreko aminifu wa shikomori sa ulawa wa komori hawa kawifundi ndi ufanyi za nungozino ya jirendo kange mdu wa shida sede wano na mwishi yuka mkumarambo kaya mdura lebi havunle jema marisha yuko tra 200 euro haganye 10,000 euro ile ki marisha yuko na mwane milamu kiaramba gana zwefa imisi ni rajine ya mna mwana weze zidega za vira ima vikitimu wa zwaka zwa anwa jine yu ndiyo sisi la leo kisiki yu dhuluma
na malisha hiyo ya hansi vocaliza hiyo ni sukaya imwana wewe hamrege charge ya hospital asahali bia hospital ingia bo wa Komori wajili jeru mbringa mazahidi maurutu wa kema na hundunya ni mbimisto li shahiri Karizamba na rikewazia wa kumbadu shida wa suwi la rumazi ludhulma bangizu zinji chana rikabiliza hima fujua wa ramenye dini ya kisema na kakwa salamu alaikum maraba menji wangalizi watu kufuwa ya Komori aktualite ngarjo uweshe la maraba na ushukuria uandrika o ranzili wakati randiso mpango unu au ranzi wakati ya polemiki ya buha hususwa ya madisha ya waenda uno amini zila fikra za Komori aktualite kanyi wenji ikao ngari mbeshi lao ni marahaba au kaya nyile mwatonga arafanya e resistansi au kangari aminio shabu wadzima na ila kuraji anyu na ila suti ya anyu au kabano suti ya muhimu arahana mali ya tonga arlobanu wonge karna ujua mdu wazani mbeshi la ni marahaba nano wajao wandu ikao wujabano wapuwa nobea au kandonesa ukazi lankli za hao kazi tiki ya sinizo ukao ngwaishi yao au kwa tuta waishie Rwamba ukayanga si wazima na sinanyia ukayanga nyarumwe paji ya Komori aktualite iyo alama ya honesa ukaya ni uranza ukaya ya wonga rimparaoni kaheda mwendo mnyezi mgu ya mike ni ilano sura yae mreje harumo kwele wange marahaba menji wangalizi watokofu mka wenji waka uidunga nano wajohu uidunga ngarimombe ya weni umuadunge akosu kwa leo mrambu wa umgalomba bahanu wa warema ukaya bahanu ala lakika Hamza yeme ngoni mwa ndu ikao zikao hakikishia waka utimbeshe jadi baike leo harengemia dusini mwa Komori waka wala nga mjua waka mwize parzo chambale ubahi waka ya wana uchapu Komori waka wa Komori maremwa makalima marahafu mambawe kakani mishezo hamba anambia ukana balema nana kamuambia ni ya ukana kavati mru ujo uja ya mbeha dhulumula hani kama pesa na buna kau hadi sinabi na mzadze na mdomine na fikiri ya ukana kana uparo jo uja hiyo asipwede ya mata jana ya wo ya ni eni ya domine wa hiyo Gamwelewao hao Gamjoze ni merozati Na ukukulia mzate hatu mzate dhuru au liho nda ila silansi Wiwi, umandoka nga siwazima Mwandeka one asamblo nga sivano inu wakati Mjoka urutajia nga siwazima au kaya Nga romba mnyezi mungu kainu nusu ya heze nungo Ituke malakiramu ajabano rongwa bae Sha wanduwa uninamna ikawo mepesa nga joro hawe tinakaya wanduwa njia hawa. Ano mdumza ze ya lafan lete sulaje, ritehe. Ani baiki rahima pesa gajaja. Jefete utokana leo ya vide mbavi. Eza korohoni, yoterapi. Haruma mdikawo wadhulumi nshiha. Mahamili ya kamili ya utostahamili. Mahamili. Ani uono ila politesi ya Shikomori. Ani mzadze ya rendo anayisha tujurungi haruma na mniswamihi na mniswamihi. Mwana nyasi kamilasi. Ani ngono, ani ila de feblesi, magisha ywa kawabuzi, harumwa zaze wanu. Ya wakana malgreha warende na hii, shawa zaze ngo unu hama bala udo warende au na hii. Donku ngebidiwe peori change de kan, yebidiya jena suwa maham magisha ywa. Kadia mdhulumuni. Ndiya mdhulumuni, nuanro ahe. Shatinda nyi, hawakana nyinyi mruhusi watamumu kwengozi, harumwa usilamu eni adhulumishia. Maraba menji, mtao samaha, wanwika wansaha. Warenge funfu wa mpango unu ruambi ukaya ngasi na mpango hanyu ikawa ngarjo urenjeza wa Komori tampaka davo haya namla leha unuono se kwele mika wazima na kabla sisi ni mwusha ngerezi wahe mwanyasi ila salasa na mwanyasi ila si ikawa ritawa rijendeli sahanyu rimuni sheni izo ikawa liza tataya marahaba menji marahaba kanda Yeah.